Gallows is never fair. Come a time when our hearts are burning, dear Lord, Father, and aspiring to hear from Thee. Father, we know that You have a purpose with us, and Your purpose truly shall be accomplished. And now, Lord, as we prayed when we were starting, we are asking, Father, if there would be anything that can hinder Your blessings, Father, that You may forgive us, so that these meetings may be of a great blessings unto us. Lord, we come before Thee with this family of Sister Millicent, who says they are relocating and going to stay in U.S. We pray, Father, Lord, that You be with them there, and most of all, Lord, to put them, Father, under Your subjection, dear Father, and Lord, protect them from all the devices of the evil one, and Lord, keep them within Thy confine of Thy word. Dear Lord, now as we prepare to hear from You, we pray, Father, that You give us inner ears, and also You give us inner sight, that we can hear from You. And at the end of it all, may we go out of this place a people who are blessed, and a people who are instructed, and a people who are closer to Thee than we came in. We pray, Father, that You be the starter of this meeting, because we all need You, from the pastor and the listeners. We all depend on You. We know this is Your work, Lord, and You cannot gather us here in vain, because even in the old days, Father, we hear from Thy scriptures that they gathered every day in a brother's house, and you gave them bread. Father, You are doing the same even this time. So now we commit ourselves before Thee, and You ask this in the precious name of our Lord Jesus Christ. Amen. Now, as we wait for the pastor, we have one more song, number 161. Yeah, as we welcome the pastor. 161, eh? Number 161. We can stand. We can stand. Yeah? Yeah. This song we can be read by Sister Mudama if she's in. And also I'm reminded that those that has not been following us in this live streaming, those who were not
has wale not ambao hawakuwa wananifuata katika somo hili kwa mtandao, those that has not been with us, wale ambao wamekuwa hawako pamoja nasi, and would need the CDs, na watahitaji CD za mahubiri, because these meetings are recorded, kwa sababu mikutano hii inanakiliwa, since we started, tangu tulipoanza. So if you need these CDs, kama unahitaji CD za mahubiri hayo, you can see brothers Sami. Naweza kumwona ndugu Sami Dhuo. He's with us here, brother Sami. Pamoja nasi. Ni shilingi 100 CD moja. Yeah, it's 100 shillings per CD. I think, can you come here? So that those that doesn't know you can see you. We have these CDs since when we started. Tuko na CD hizi tangu brother Sami. You can contact him later. Naweza kumwona huyu ndugu baadaye. Yes. Sister Madama, if you are here, we... Na Madama, kama uko hapa, tuanzishie wimbo huo. Son of the prophet for two. We can sit. Yeah, Brother Maina is announcing to you concerning these CDs. Kuhusu hizi CDs.
It is important that you have them. Listen to this right from the time we started and up to where we have reached. As you have been told, there's 100 shillings. This brother is trying to recover his cost. So it's not any business we are doing. But they are good for you. If you didn't start with us, you better buy. Right? Listen from the first one. Sikiliza kutoka ile ya kwanza. All the way. Zote. If you can't trust the brother, kama huwezi kumpata huyo ndugu, just see any of us. Tuone yeyote wetu. We shall direct you to the brother. Tutakuelekeza kwa huyo ndugu. Right? That's right. I also have got is there anybody here from Zika? Brother, we had brother. Now we will ask you to take these books for brother Jogona. This one's later. You can collect them later. Give me one. This one. Brother Mohoro wanted the book. Where is brother Mohoro? He's in. You call. Is Moro out there? Is not. Yesterday is him. Hatakua. Hatakua leo. Oh, I had brought in my book. Yeah, so we are a bit late. And we shall start straight away. I'm sorry, sisters here. This place is very cold for you. Kind of a fridge. I can see my majari head there. It's a bit cold. Kama uski baridi sana? Iko baridi? Eh? Iko baridi. Iko baridi sana. Kuja keti hapa. Kuja keti hapa. Where? Here. So it's better here? Okay. All right. God bless you very much. Now, yesterday, we reached page what? 60? 68. Page 68. Yeah, page 68. I have greetings to you from brother, brother Waidhima of Nyeri. Sister, you want to come here? No. You are not a woman. And mama mzee, baridi itakuwa nyingi sana kwako. Now, so brother Waidhima greets you. Ndugu Waidhima anawasalimu. And we are also greeting him in the church this morning in Nyeri. Tunamsalimia yeye na kanisa kule Nyeri asubuhi. And also brethren in Kampala and Palisa. Pia ndugu walioko Kampala na Palisa. Anywhere in Western Uganda they could be listening. Na pale magharibi mwa Uganda kama wanamsikiliza. Brother Kinuthi of Ruiru. Ndugu Kinuthi wa Ruiru. Brother Jogona Thika and the church there. Na kanisa hapo Thika. The church in Nairobi. Kanisa Nairobi. Brother Maura in Mombasa. Ndugu Maura akiwa Mombasa. Those in Malindi or where? Mariakani. And others in the coast. Na wengine kule sehemu za pwani. And also the brethren in Bugoma, Brother Asichi. Where else? Kariwa, Brother who? Kafaru. Ndugu Kafaru wa Kariwa. In Kariwa. And wherever else, eh? Narok. Now, Narok Church. Kanisa la Narok. Brother Kariuki is in Silibwet. But we are greeting the church in Narok this morning. And we are happy to enjoy the fellowship together. Amen. Let's pray.
Our Heavenly Father, this morning we are before you and at your table. Lord, we pray that, Father, you may make us here sweet ones from thee. We thank you for your great love, dear Heavenly Father, that it has pleased thee, Lord, to reveal unto us very hidden things. Precious Lord, this has been by your own choice. And we are very, very, very grateful unto thee. Continue, Heavenly Father, Lord, to give us all that is profitable to us. As Paul told that church, that I have not shunned to declare unto you the whole counsel of God. And I have taught you from house to house. Oh God, he wasn't preaching to that church, he was teaching that church. Amen. They had believed in thee, and you had given them supernatural birth, and they needed to be established in the word. And he taught them in another place, that they may know the depth and the breadth and the width and the height of you. Glorious Master, now that you have come, Lord, to take your church today, your church of this generation, back to that state, to the efficient state, to the apostolic state, Lord, we pray, Father, that being your will concerning us, that being the word concerning us, Heavenly Father, we say this morning, be it unto us according to thy word. Amen. We pray believing in Jesus Christ's name. Amen. Now, we want you to be attentive. Nataka msikilize kwa makini. On the present, or the current, on the current truth that we are trying to bring out. Juya ukweli tulio nao sasa, na tunao jaribu kuleta, is how this man, this rebel. Ijinsi huyu mwasi. Nimrod, after he died, kuwawa, that is a Kiswahili, baada ya kuwawa, yeah, after he was slain, baada ya kuwawa, how he was defied. Yes, now listen. To defy him, kumfanya Mungu, that is to make him our God. Yani kumfanya Mungu wetu, the spirit behind that work, roho iliyokuwa nyuma ya kazi hiyo, had to take our God, ili mchukua Mungu wetu. Ilikuwa hiyo roho alikuwa achukue Mungu wetu. Take our God, achukue Mungu wetu. Listen to this. Sikiliza. That spirit now. Roho now, Nimrod now was to be defied. Sasa Nimrod alikuwa. Ilikuwa sasa afanywe Mungu. Now to make him that. Kumfanya hivyo. The spirit behind that. Roho iliyokuwa nyuma ya hiyo. Had to know our God. Ilibidi hiyo roho ilibidi ijue Mungu wetu. And because he wants to defy that one. Na kwa sababu nataka kumfanya huyo awe Mungu. Now he has to take all that our God is. Ilibidi ichukue yale yote Mungu wetu aliyo. Okay? And attribute to that man. Na impe imwekele mtu huyo. Mtu huyo. That's a bit deep statement. When you say more,
And I just want to repeat it in another way. Alright? Now, say you want to imitate someone. You want to imitate that person, how he speaks. Unataka kumuiga jinsi anavyozungumza, how he walks. Yes, you want to talk like him. Unataka kuzungumza kama yeye. Kuongea. Kuongea kama yeye. Walk like him. Unataka kutembea kama yeye. Behave like him. Unataka utende kama yeye. Do the works that he does. Ufanye kazi ambazo yeye ufanye. Okay? In other words, you are trying to be him, to impersonate him. Unajaribu kumuiga. In every way. Kwa hali zote. Now, sasa, for this man now to be deified, ili mtu huyu afanywe Mungu, right? And there was God, kulikuwa na Mungu, Satan has to know Ibilisi, our God, Ibilisi, basi lazima ajue Mungu wetu, and attribute all that our God is to that man. Na amwekele yale yote Mungu wetu aliyo amwekele mtu huyo. So that he becomes the one. Ili awe sasa ndiye. To the deceived. Ili awe yeye ndiye Mungu kwa wale walio danganyika. I hope that is clear. Let me read a scripture here. Wacha nisome andiko hapa. This is Second Thessalonians, chapter 2. I'm trying to approach it from here, so that you understand the complex that you are going to enter into. Imwelewe yale mambo mchanganyiko mkorogo ambao tutaingia ndani yake. Now, for those who have been listening, before we read, let me make another statement. For those who have been listening to this, you have seen that indeed, this man tried to make himself God. Right? And we have said that our God has many titles. Kwamba Mungu wetu ana vyeo vingi. Is he a savior? Yeye ni mwokozi. So this man made himself a savior. Pia huyu jamaa the savior. Jamaa mwenyewe akajifanya mwokozi. See? Is our God father? Je, Mungu wetu ni baba? So this man had to be made that father. Jamaa huyu kwa hivyo huyu mtu pia ilibidi afanywe ndiye baba huyo. Right? Is our God good? Je, Mungu wetu ni mwema? So this man kwa hivyo jamaa huyu pia was to be made that good God. Alikuwa afanywe Mungu huyo mwema. Right? Now, is our God the deliverer? Je, Mungu wetu ni mkombozi? So this man was to be made the deliverer himself. Jamaa huyu basi alikuwa afanywe ati ndiye mkombozi mwenyewe. Okay? So all that our God is, kwa hivyo yale yote Mungu wetu aliyo, this man was to be made that. Jamaa huyu alikuwa afanywe hivyo. So that finally, ili mwishowe, see, humans wanadamu worship him waabudu yeye instead of God badala ya Mungu. Is that very clear? Now we read now here 2 Thessalonians chapter 2. Nasoma Wathesalonike wa pili mlango wa pili. I'll read from 1. Nasoma kutoka mstari wa kwanza. Now 2 Thessalonians chapter 2 from 1. Now we beseech you, brethren, by the coming of our Lord Jesus Christ
and by our gathering together unto him, that he be not soon shaken in mind, or be troubled, neither by spirit, nor by word, nor by letter, as from us, as that the day of Christ is at hand. Let no man deceive you by any means, for that day shall not come except there come a falling away first, and that man of sin be revealed, the son of perdition. Right? The son of perdition. Perdition. See? Perdition, the son of perdition. Who opposeth and exalted him above all that is called God. I'm sure you can see. A mere man. Who opposeth and exalted himself above all that is called God, or that is worshipped, so that he as God, as God. Kama Mungu. Now, not he like God, but he as God. He has taken the place. If there is any God, then he is the one. Basi yeye ndiye Mungu huyo. So that he as God, sitting in the temple of God, as God, not like God, but as the God now, showing himself that he is God. See? Right? Remember ye not that when I was yet with you, I told you these things? And now you know what withholdeth, that he might be revealed in his time. Verse 7. For the mystery of iniquity, iniquity. Uasi. So iniquity is as witchcraft. Tuna uasi ni kama uchawi. Mystery of iniquity. Siri ya uasi. Now, before we finish there, kabla tumalize hapo, and don't close the place, msifunge mahali hapo, but let's look at Revelation 17. Tuangalie Ufunuo 17. Revelation 17. Ufunuo 17. Let me read from one. And there came one of the seven angels, which had the seven vials, and talked with me, saying unto me, come hither, I will shew unto thee the judgment of the great whore that sitteth upon many waters, with whom the kings of the earth have committed fornication, and the inhabitants of the earth have been made drunk with the wine of her fornication. So he carried me away in the spirit into the wilderness, and I saw a woman sit upon a scarlet colored beast, full of names of blasphemy, having seven heads and ten horns. And the woman was arrayed in purple and scarlet colored and scarlet color, and decked with gold and precious stones and pearls, having a golden cup in her hand, full of abominations and filthiness of her fornication. And upon her forehead was a name written, Mystery, Babylon the Great, the mother of harlots and abominations of the earth. Mystery. Siri. Babylon the Great. Babylonian coup. And here in Thessalonians, verse 7, it says, for the mystery of iniquity doth already work. The mystery of iniquity. Siri ya uasi. See, doth already work. Tayari inatenda kazi. Only he who now letteth, or let
until he be taken out of the way, the mystery of iniquity. All right. Now listen. Does this man know there is God? Yes. So what is he trying to do? He's trying to occupy God's place and draw the world's attention to himself. Kufanya ulimwengu wote umutazame and not God. Na wasimtazame Mungu. And have the whole world na awe na ulimwengu wote worship him. Ukimwabudu. See? That's why his sin is of the nature of iniquity. Is iniquity. Dhambi yake ni aina ya uasi. Ya uasi. Iniquity. Uasi. Is not ignorance. Si kutojua. Iniquity is when you know what you are supposed to do. Uasi ni wakati unajua unachopaswa kufanya. But you defy that. Lakini unakaidi. That is iniquity. Huo ni uasi. In other words, you know. Inamaanisha kwamba unajua. All right? See, iniquity. Uasi. Now, sasa, I told you yesterday we will have to go slowly. Niliwaambia jana kwamba tutaenda pole pole. Because I know. Kwa sababu ninajua. Satan is very good in concocting. Shetani ni shujaa wa kukoroga. See. He mixed this and that and that and that and you no longer know where you are. Right? Now, sasa, let me repeat what I said in the beginning because it's good for us. Let me repeat it like this. I said impersonate one. Nilisema ukitaka kuiga mtu. See? Then you try to be all that he is. Basi unajaribu kuwa yote aliyo mtu huyo. All right? The way he talks. Jinsi anavyonena. The way he walks. Jinsi anavyotembea. What he does. Yale anayofanya. Is that clear? Even his own name. Hata jina lake lenyewe. You call yourself his name. Unajiita kwa jina hilo. Everything. Kila kitu. So that ili if you people were looking for that person, ikiwa watu kama watu walikuwa wanamtazama mtu huyo, see, they would be confused. Watatatanika. And come to you. Na waje kwako. As the person they were looking for. Kama ya mayule walikuwa kimtazama. Is that right? That's what the devil aims. Hivyo ndivyo ibilisi ulenga. And he started back there. Na alianza kule nyuma. And has been working on it. Na amekuwa akifanya jambo hilo kazi. And has succeeded. Na amefaulu. Amefaulu. He has succeeded. Amefaulu. Because in Revelation 12. Kwa sababu katika Ufunuo 12. I want to read verse 9. Tutasoma aya 9. And the great dragon was cast out, that old serpent called the devil and Satan, which deceived the whole world. He was cast out into the earth, and his angels were cast out with him. See? Now, he was cast out into the earth. Alitupwa hapa duniani. See? Which deceived the whole world. Audanganyaye ulimwengu wote. The whole world. Ulimwengu wote. And we said, na tulisema, he started in Babylon. Alianza kule Babylon. And spread
his deception to the whole world. Na akaeleza uongo wake duniani kote. Every corner. Kila pembe ya dunia. See, whereby ambapo people worship him. Watu wanamwabudu. Not knowing they are worshiping the devil. Bila kujua wanamwabudu ibilisi. That the one they are worshiping, calling God, is actually Satan himself. Wale wanayemwabudu wakimwita Mungu ni shetani mwenyewe. That old serpent. Yule nyoka wa zamani. The devil. Ibilisi. Satan himself. Shetani mwenyewe. Why? Kwa nini? Because he occupies the place of God. Amechukua mahali pa Mungu. And shows the people that he is the God they are looking for. Na kuwaonyesha watu kwamba yeye ndiye Mungu wale watu wanatafuta. Wanayetafuta. Clear? Now, see, I'm trying to dwell around there because najaribu kukaa hapo kwa sababu we are entered now. Of course, yesterday bila shaka jana we saw him in many faces. Tulimuona katika hali nyingi. And in all those faces, na maeneo hayo yote are the faces of God. Ni maeneo ya Mungu. Ni maeneo ya Mungu mwenyewe. Yet he occupies those faces. Hata hivyo shetani anachukua maeneo hayo. Take for example this picture, page 68. Chukua kwa mfano picha hii kwenye ukurasa wa 68. Now, that picture there. Picha hiyo hapo. See? We saw. Tuliona. Everything in it. Kila kitu katika picha hiyo. You see even the world down there. Hata ulimwengu hapo chini. See? Those pictures of people representing the what? The world. Those worshippers. Michoro hao watu wanawakilisha ulimwengu wa huduo wake. And every aspect of that picture, na kila sehemu ya picha hiyo, see, represents him. Inamwakilisha yeye. It's a mystery. Ni siri. Clear? Sawa. Now, sasa, see, if God helps you, na Mungu akikusaidia, you will see. Utaona that he tried, Satan has tried to impersonate every aspect of God. Kwamba utaona kwamba ibilisi ameng'ang'ana, amejaribu kuiga kila sehemu au eneo la Mungu. Yeah, kila eneo la Mungu, whatever God is. Chochote Mungu alicho. See, he wants to occupy that place. Anataka kuchukua nafasi hiyo. And show people that he is the one. Na kuonyesha watu kwamba yeye ndiye. That's exactly. See. Now, we went through we said we reached page 60 what? 68. And it's a Grecian poem or so. Ilo shairi au wimbo hawa wa Yunani. See, and if you look at it, na ukiliangalia shairi hilo, it is everything. Ni kila kitu. Everything impersonation of the blood of Christ. Kila kitu kinaiga damu ya Yesu Kristo. See, they say they are God. Nasema Mungu wao. Wanasema. They say their God. Wanasema Mungu wao. Shed his blood. Alimwaga damu yake. See. His eternal blood. Damu yake ya milele. See. From his wounds. Kutoka. Flowing from his wounds. Iliyotirika kutoka majeraha yake. A stream. A fountain. A chemichemi. So where your Lord also has a fountain? Kwa hivyo mahali ambapo wanawako au wanawetu na chemichemi ya damu. There also has a fountain of blood. Wao pia ana chemichemi ya damu. See? What your God's blood aims to achieve?
kile damu ya Mungu wako imeleta wenu Mungu wenu Mungu wenu imeleta inakusudiwa ku timiza. So is their God's blood, ndivyo pia damu ya Mungu wao. See? You see? Now, that's exactly. Now, they call it the immortal ichor. Wanaita ichor isiyoweza inayoishi ya immortal ya milele. Ya milele. See? Now, what is the proper meaning of the term ichor? Sasa, maana halisi ya neno hili ichor ni gani? In Greek, kwa Kiyunani, we said it has no historical or historical meaning. Ah, neno hilo halina maana ya kihistoria. Whatever. Kabisa. But in Kaldi, lakini kwa Kikaldayo, and for those who are not very conversant with these things, na wale ambao hawajazoea mambo haya. Now listen. Sikiliza. Babylon was a city. Babiloni ilikuwa ni mji. Was a city. Babylon ilikuwa ni mji. Like Nairobi is a city. Kama vile Nairobi ni mji. But a city, lakini mji, is the government seat of a country. Mji una makao makuu ya nchi. Mji ni makao makuu ya nchi. Ya nchi. Babylon was a city. Babylon ilikuwa ni mji. What was the country whose capital was Babylon? Na hiyo ilikuwa nchi ambayo ilikuwa nchi gani ambayo mji wake mkuu ulikuwa ni Babyloni? Assyria. Assyria. See? So, kwa hivyo when we talk about Babylonians, tunaponena juu ya Wababiloni, it's like you would say Nairobians. Kama vile tungesema wa Nairobi. Then we can say Kenyans. When we say Kenyans, Kenya, and you say Nairobians, na wa Nairobi, it's like you would say Babylonians, wa Babylonians and Assyrians. Na wa Assyrian. I hope that is clear. Now, sasa, the Assyrians wa Assyria, were also called the Chaldeans. Waliitwa pia Wakaldayo. Wakaldayo. So, the name, the word ichor, in the Chaldean language, signifies the precious thing, kitu cha thamani. Such a name, jina kama hili, applied to the blood of a divinity, likipewa damu ya Mungu, jina hilo, kitu cha thamani, likipewa jina la Mungu, could have only one origin. Linaweza tu kuwa na chanzo kimoja tu. Moja. It bears its evidence on the very face of it. Lina maana yake inaonekana uso wake kabisa. It bears its evidence on the very face of it. Nabeba maana ya ushahidi wake katika au maana yake. Maana yake wazi. Wazi. Maana yake iko wazi. As coming from that great grand patriarchal tradition. Ama inatokana na ile desturi ya wale mababa wakuu. That led Abel to look forward to the precious blood of Christ. Leo mwongoza Abili kutazamia hiyo damu ya thamani ya Kristo. The most precious gift. Kipawa kilicho cha thamani zaidi. That is the blood of Christ. Hiyo ni damu ya Kristo. The most precious gift. Kipawa kilicho kuwa cha thamani zaidi. That love divine could give to a guilty world. Ambao upendo wa kiungu ungeupa ulimwengu uliokuwa na hatia. Si kipawa cha thamani kutoka kwa Mungu, that blood. Damu hiyo. That
ambayo divine love or love divine could give to a guilty world. Upendo wa kiungu ungeupa ulimwengu uliokuwa na hatia. Ulimwengu wenye hatia, wenye dhambi. Wenye dhambi. And which na ambayo while the blood of the only victim man huku damu ya ya yule yule mwanadamu mwanadamu aliyeathirika is at the same time indeed and in truth the blood of God. Wakati huo huo ambayo damu hiyo yenyewe pia pia na kwa kweli ni damu ya Mungu mwenyewe. That's what you are reading in Acts 20:28. Na hiyo tulisoma katika Mitume 20:28. To feed the flock of God. Kulisha kundi la Mungu. Which he has purchased with his own blood. Alilolinunua kwa damu yake mwenyewe. Now let me put it in maybe in a simpler way. Wacha niweke kwa njia rahisi. Now you see the song we have seen there. Sasa wimbo ambao tumeona hapo was sung by the Greeks. Uliimbwa na Wayunani. Uliimbwa na Wayunani. Na Wayunani, that song. Wimbo huo. And they were talking about from the clear vein in the immortal ichoro flowed. Na kutoka kwa mishipa safi mishipa safi kutoka kwa damu ya milele inatiririka. Yani damu ya milele, see, in other words, you see that ichor, that is blood, yani damu, flowing from the clear veins, itiririka kutoka kwa mishipa safi, see, immortal ichor, damu ya milele, ichoro ya flowing from clear vein, ikitiririka kutoka kwa mishipa safi, such stream as issues from a wounded God, mtiririko unaotiririka kutoka kwa Mungu aliyejeruhiwa. Pure emanation uncorrupted blood, damu mtiririko safi uncorrupted blood, wadamu mtiririko safi wadamu isiyo na hatia, unlike our gross disease terrestrial blood iliyo tofauti na damu yetu ya dhambi. Let me ask, wacha niulize, the Greeks Wayunani who are singing that song, waliokuwa kimba wimbo huo, had Jesus come, Yesu alikuwa amekuja? Say that again, uliza swali hilo vizuri. Wayunani waliokuwa wanaimba huo wimbo, je, Yesu alikuwa amekuja? No. Yes or no? No. Ndio au la? It was way before Christ. Ilikuwa ni zamani sana kabla ya Kristo. But is it not sounding like our songs today? Lakini hausikiki. Wewe wewe huo walioimba kabla Kristo kuja, haulingani na zile nyimbo tunaimba leo. Nalika. Eh? Only Christ. Nalika. See? There is a fountain filled with blood drawn from Emmanuel. And who is Emmanuel? Emmanuel. Theirs was flowing from they are God. Hiyo damu yao ilikuwa inatiririka kutoka Mungu wao. Ours is flowing from Emmanuel's veins. Kutoka kwa mishipa ya Emmanuel. Theirs was flowing from the veins of their God. Yao ilikuwa inatiririka kutoka kwa mishipa ya Mungu wao. Ours is flowing from Emmanuel's mishipa ya Emmanuel. Yetu inatiririka kutoka kwa mishipa ya Emmanuel. Talk about Satan. Nena juu ya ibilisi. Isn't that real impersonation? Je, huo si kuiga kwenyewe? Now I know one who does not know the Bible to tell me. Sasa najua kuna wale ambao mmoja ambaye hajui Biblia angeniambia but you ask him later. Lakini wewe ulikuja kwa nini? Wewe wenu ulikuja ba? Baadaye. But no. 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 It didn't. Haukuja baadaye.
Let me read you First Peter. Acha nikusomee Petro wa kwanza. First Peter 1. Petro wa kwanza moja. We read from 18. Tasoma kutoka 18. First Peter 1. Petro wa kwanza from 18. Kutoka mstari wa 18. For as much, I'm reading First Peter Petro kwanza, chapter 1, kwanza, verse 18. Aya 18. For as much as you know that you are not redeemed with corruptible things as silver and gold, did you see that? From your vain conversation received by tradition from your fathers, we have explained that. But you have been redeemed with the precious blood of Christ. Precious blood of Christ. As of a lamb without blemish and without spot. You see? Now, we go slowly. Right? That you've been redeemed with what? Precious blood of Christ. And let's look at this pagan hymn. Hebu tuangalia huu wimbo wa makafiri ulikuwa unaendaje? It says, from the clear vein, kutoka kwa mishipa safi, the immortal ichoro flows. Ichoro ya milele ilitiririka. What is ichoro? Ichoro in Kaldi. Ichoro kwa Kikaldayo signifies precious thing. Namaanisha kitu cha thamani. Kitu cha thamani. Precious thing. Kitu cha thamani. See? And if this precious thing, na kama kitu cha thamani ichoro, was flowing from a wounded God, according to their song, from a wounded God was flowing ichor blood, was flowing precious thing. And in the scripture here, it says, you are redeemed with the precious blood, precious ichor. Thank you, Lord. See? We have been redeemed with ichor. Tumekombolewa na ichor. And this is ichor, which is ichor blood. Na hii ni ichor, damu. Kitu cha thamani, damu. Damu ya? Damu ya thamani, ichor. Ichor. Flowing from Emmanuel, our God now. We have their God, ours is Emmanuel. Yeah. It's flowing from their God. From their God's veins. Yao inatirika kutoka mishipa ya Mungu. Wow. Ours is flowing from Emmanuel's veins. Yesu inatirika kutoka kwa mishipa ya Emmanuel. Look at that. Oh, when this Semiramis is vowed, she will make sure the world worships her husband as the God. Wakati huyu Semiramis alipo hapa kwamba ataufanya ulimwengu. You can see this thing was very well tailored. Kitu hiki kilitungwa na kutungwa. Without a hurry. Bila haraka. Without any hurry. Bila haraka yoyote. It didn't matter how many years it took. Haikujalisha ilichukua muda gani. But finally, lakini mwishowe, he was going to make it look exactly as the God himself. Alikuwa ifanya ifanane na Mungu mwenyewe kabisa. See? Now we are here. Sasa tuko hapa. We are talking about this. Tunanena juu ya hii. And over this wall. Na kupita ukuta huu. Is another. Are you worshiping the same God? Je, tunaabudu Mungu mmoja? Eh? Forget about it. Sahau hiyo. If I take this God there, nikimpeleka huyu Mungu kule, you will see the uproar. Utaona mtafaruku. What is this? Ni nini? Is grace. Hii ni neema. Hallelujah. Take this preacher there. Peleka huyu mhubiri pale.
Within a few minutes, baada ya dakika chache, there will be a major uproar. Kutakuwa na mtafaruku mkubwa. There it is. Kwa hiyo, who is there? Who is it? Sitting. Ni nani huyo anafanyiwa hivyo? Ibilisi. That's why the prophet says Pentecost is nothing. Jamani ndiye anasema Pentecost ni bure. Our neighbors here. Majirani wetu hapa. He got full gospel. Full. Wanajiita injili kamili. I wonder which one is full. Na shangani gani ambayo imejaa. Thank you Lord. That's how it is. After all that, baada ya hiyo yote, what will come from the pulpit? Kitakachotoka kutoka kwa mi? Kwa mimbara. Isn't the word of God? Si neno la Mungu. All right? It's something that is anti. Ni kitu kilicho kinyume. See? That's why we always say, unless God gets you out of the hands of Satan, you can't help yourself. Mungu asipokutoa mikononi mwa ibilisi huwezi kujisaidia mwenyewe. Amen. He looks so much God. Anaonekana Mungu. He anaonekana ni Mungu kabisa. Right? Yeah. But he is not. Lakini si. And the Holy Spirit told us, na Roho Mtakatifu alituambia, if you want to know who he is, ukitaka kujua yeye ni nani, give him the word he test. Mpe jaribio la neno. Just give him the word. The word. And he says, see what he says about the word. Na uone wewe vile atakavyosema juu ya neno. You see? Now, I ask a question, we have an answer. Niliuliza swali hatujajibu. We ask, since the Greeks were singing this song before Christ came, and it completely matches the songs we see after the coming of Christ. Na unafanana kabisa na nyimbo tunazoimba baada ya kuja kwa Kristo. So who copied from the other? Sasa nani alimuiga mwingine? Is it we who copied from them, or are they who copied from us? Ni sisi tulioiga ama wao ndio waliotuiga? But I will tell you. Lakini nitawaambia. But your God came later. Lakini Mungu wenu anakuja baadaye. So you copied from ours. Our song was earlier. Let me tell you, ours was the earliest. Why? Because this God of ours was verily foreordained before the foundation of the world. Amen. That is verse 20. Mstari wa 20. Alikusudiwa kabla toka msingi ya ulimwengu. Only was manifest in these last days for you. Isipokuwa tu akadhihirishwa siku za mwisho kwa ajili yako, ajili yenu. His blood flowed. Damu yake, ichoro yake ilitiririka kutoka mishipa yake. In God's mind, before the world was created. Amen. So they must have. Listen. Somebody must have taught them about our coming Lord. Mtu fulani lazima aliwafundisha juu ya Mungu Bwana wetu anayekuja. Ajaye. Somebody must have taught them. Mtu fulani lazima aliwafundisha about a God juu ya Mungu that was going to hang ambaye alikuwa ninginia on the cross and shed his blood. Na amwage damu yake. Who taught them? Nani aliwafundisha? Satan. Ibilisi. How did he get it? Aliipataje? He was there in Eden. Alikuwa kule Edeni. When Abel was shedding what? Blood. Wakati Abel alikuwa akimwaga damu. And he knew. Na akajua. This blood Abel is shedding. Hii damu ambayo Abel anamwaga. Is shedding the blood. Anamwaga damu. That would be shed. Ambayo itamwagwa baadaye.
is a shadow of that blood. So I'm also going to come up with blood. If Satan would ask this morning, you guys, how did you come to know about my mysteries? Our God taught us. See? And it's good. It's good to be on the winning side. See? The good thing about it is that we are on the side of the God, tuko upande wa yule Mungu who created Nimrod. Who created Satan? Ambaye alimuumba shetani. Who knows all mysteries? Mungu ajuaye siri zote. And has all the mysteries. Na ana siri zote. All right? The source of all wisdom and knowledge. Yeye ni chanzo cha hekima yote na maarifa. Na maarifa yote. That's our God. Huyo ndiye Mungu wetu. See? So, I said, nilisema, he has to know our God. Lazima amjue Mungu wetu. So that when he goes to imitate him, or rather to impersonate him, ile anapojitokeza kumuiga, see, imitate him in all his aspects. Amuige katika hali zake zote. Maeneo yake yote. Is he a savior? Je, yeye ni mwokozi? Make himself a savior. Ajifanye mwokozi. Mwokozi huyo. Huyo. How does he say? Anaokoaje? By shedding his blood. Kwa kumwaga damu yake mwenyewe. So he also has to shed his blood. Kwa hivyo yeye pia lazima mwage damu yake. He has to come up with the shedding of blood. Lazima atokee na kumwaga kwa damu. See, and because he couldn't hang. Na kwa sababu hange. See, he uses the creature. Anatumia he uses kiume. The creature he incarnated. Anatumia kile kiumbe ambacho alika ndani yake. That was slain because of his apostasy. Kilicho wao kwa ajili ya uasi wake. He uses that death. Anatumia kifo hicho. Turns that death around. Anageuza kifo hicho. And turns that blood around. Na kugeuza damu hiyo. To make it the blood that is shed. Kufanya ati ndio damu aliyomwaga. But remember this. Lakini kumbuka hivi. Our God. Mungu wetu. Our God. Mungu wetu. See. Doesn't. Our God isn't cut into pieces. Mungu wetu hakatwi vipande. He hangs on a tree. Yeye ananing'inia juu ya mti. And let me tell you. Ebu niwaambie. You will see. Mtaona. Satan. Ibilisi. Right? Sawa. Also hanging his on a tree. Pia utamwona akimeng'iniza wake juu ya mti. In another form. Kwa njia nyingine. Kwa njia nyingine. See, in the form of a branch. Kama tawi. See? And Jesus is the branch of David. Na Yesu ndiye tawi la Daudi. He will also have a branch. Pia yeye atakuwa na tawi. And it's called a misoto branch. Na laitwa tawi la misoto. Tawi la mumea uito misoto. Misoto. See? We shall come to that in another day. Tutafikia hiyo siku nyingine. See? Something hanging between the heaven and the earth. Kitu fulani kikining'inia kati ya mbingu na dunia. Na dunia. See? And people coming under that thing hanging there. Na watu wakija chini ya the branch. The branch of a misoto. Tawi la huo mti wa misoto. Kissing under the branch. Wakigusiana chini ya tawi. All right? See? Making peace under the branch. Wakifanya amani chini ya tawi. See?
Oh, he's an impersonator. Yeye ni mwigizaji kweli kweli. And the thing is a jargon. Na kisha jeo ni fuli mkorogo, fumbo. Right? Mm. See? Centuries. If you live with that legend for centuries, ukiishi na hadithi hiyo kwa karne nyingi, the people who come later don't know why they are kissing under the mistletoe. Watu wanaokuja baadaye hawajui ni kwa nini wanagusiana chini ya tawi la mistletoe. And if they follow the origin of the thing, that kama wangefuata chanzo cha jambo lenyewe, see, they will see what the thing symbolizes. Wangeona kitu hiki kinasimamia nini? Clear? It's the same thing. Kitu hicho hicho. Now, sasa we come back to this. Tunarudi sasa kwa hii. Now so, kwa hivyo, so Satan, kwa ibilisi, he picked that truth in Eden. Alichukua, alipata ukweli wa Edeni. Alinasa ule ukweli kule Edeni. He watched. Akatazama. He was there watching. Alikuwa pale akitazama. He caused the fall. Alisababisha kuanguka. Clear? Sawa. Then, alafu, they covered themselves with the fig leaves. Wakajifunika wenyewe na matawi ya mtini. Satan saw God come. Ibilisi akamwona Mungu akija. Take their sins upon an animal. Na akawekelea dhambi zao juu ya mnyama. Killed the animal in their stead. Anakamua mnyama huyo badala yao. And covered them. Na akawafunika. With the skin of that animal. Kwa ngozi ya huyo mnyama. In other words. Kwa maneno mengine. Covered their sins. Akafunika dhambi zao. With blood. Kwa damu. Of that the animal died in their stead. Yani mnyama amekufa kwa niaba yao. What is it? Hiyo ni nini? The innocent animal. Mnyama asiye na hatia. Mnyama asiye na hatia. Has died in their stead. Amekufa kwa niaba yao. Him who knew no sin. Yeye ambaye hakujua dhambi. Took upon itself their sins. Akabeba juu yake dhambi zao. And paid the price. Na akalipa gharama. Then they went free. Alafu akaenda huru. Satan got that there. Ibilisi akanasa hiyo hapo. And even if at the same time. Na wakati huo huo. Satan got this truth. Ibilisi akapata kweli hii. That. Kwamba. Listen. That a woman. Mwanamke. Shall have a seed. Atakuwa na mzao. Eh? Do you see that's another one? Nani yoni nyingine. So he also comes up later. Pia anatokea baadaye. With Zoroaster. Na Zoroaster. Who is that? Nani huyo? The woman's seed. Na mwanamke. He's a copia. Yeye ni mwenye kuiga wakati wote. It's a copia. Yeye ni mwigaji. You mean the woman will have a seed? Na maanisha mwanamke atakuwa na mzao. And that seed will die. Na huyo mzao atakufa. To save the people. Kuokoa watu. Later he comes up with a woman's seed. Baadaye anatokea na mzao wa mwanamke. Says this Nimrod who died. Anasema huyu Nimrod aliyekufa. He wasn't killed. Hakuuawa. He gave his life. He gave. Alitoa uhai wake. Alitoa uhai wake kwa ajili yenu. Yeah. And after he paid your price. Na baada ya kulipa. After he delivered you from your sins. Baada ya kuokoa kutoka kwa dhambi zenu. He resurrected. Alifufuka. Alright. And he has come up. Na amefufuka in form of a child. Amekuja sasa kama mtoto. See? Oh, the woman seed. Mzao wa mwanamke. See? This thing, kitu hiki, we will follow it. Tutakifuata. Na kukifuata, and we shall see. What is called Christianity today is nothing but Babylonian religion. Si kingine bali ni dini ile ya Babylon. You see? Now, sasa, so let me read that
section again. Wacha nisome sehemu hiyo tena. Now, sasa, what is the proper meaning of the term ichor? Maana halisi ya neno, nini maana halisi ya neno hili ichor? Which these Greeks was mentioning in their song. Neno, neno hili ambalo wa Yunani walikuwa nataja katika wimbo wao. See? See? In Greek, kwa Kiyunani, it may not have any historical meaning, whatever. Wenda lisiwe na maana yote ya kihistoria. But in Kaldi, lakini kwa Kikaldayo, ichor, ichor signifies na maanisha the precious thing. Kitu cha thamani. Such a name, jina kama hili, applied to the blood of a divinity, jina kama hilo, likipewa Mungu, likipewa damu ya Mungu, could have only one origin. Inaweza tu kuwa na chazo kimoja. Chazo kimoja. And it bears it evidence on the very face of it. Na ushahidi ulio wazi. Yeah. Ulio wazi. Wazi. As coming from that grand patriarchal tradition, kama wazo ambalo limetoka kutoka ile desturi ya mababa wa kale, mababa wa kale, that led Abel to look forward to the precious blood of Christ, iliyomwongoza Abeli kutazamia ile damu ya thamani ya Kristo. The most precious gift, kipawa kile cha thamani zaidi, that love divine could give, ambacho upendo wa kiungu ungeweza ungetoa to a guilty world, kwa ulimwengu wenye dhambi, and which na ambalo the blood of the only genuine victim man, ambalo ile damu ya yule mwanadamu mwadhiriwa pekee, is at the same time na wakati huo indeed and in truth the blood of God, kwa kweli na ndio damu ya Mungu wetu, damu ya Mungu. Even in Greece itself, hata kule Uyunani kwenyewe, though the doctrine was utterly perverted, ingawa fundisho lenyewe lilipotoshwa sana, lilikuwa limepotoshwa sana, it was not entirely lost. Halikupotea kabisa. Kabisa. Although they were trying to distort about the messianic salvation, ingawa walikuwa wanajaribu kupotosha wokovu wa kupitia Masihi, but they didn't manage to bury it completely. Lakini hawakuweza kuzika wazo hilo kabisa. It was mingled with the falsehood and the fable. Lilichanganywa na uongo na hadithi. See? It was hid from the multitude. Na likafichwa kutoka kwa umma. Kwa umma. To the majority of the people, kwa watu wengi, they didn't know, they were just singing a song. Walikuwa naimba wimbo tu. But yet, lakini hata hivyo, in the secret mystic system, katika mpango huu wa siri, it necessarily occupied an important place. Wazo hili lilichukua mahali muhimu sana. Katika dini yao, jambo lenyewe lilichukua mahali muhimu sana, because it was talking about their salvation and how their God died for them and so forth. Sababu walikuwa wanaenda juu ya wokovu na vile Mungu aliwafia na mengineo. There is a historian here. Kuna mwanahistoria hapa. God Savius and tells us that. Anaitwa Savius anatuambia ya kwamba that the grand purpose kwamba of the grand purpose, kusudi kuu. See? Of the Bacchic August. Kusudi kuu la sherehe za sherehe zenye machafuko mengi za Bacchus. Sherehe za Bacchus zenye machafuko mengi. Was the purification of souls. Zilikuwa zimekusudiwa kutakasa nafsi. They were aimed at purifying the soul. Zilikusudiwa kutakasa nafsi. And that's what I was asking here yesterday. Na ndio maana nilikuwa nauliza hapa jana. Evil
celebrations sanctify a soul. Sherehe za zenye uchafu mwingi zitakase nafsi. And I give you an example of Christmas. Although they claim to celebrate the birth of a Savior, they come out of the celebrations more unsaved than they were before the celebration. By the time Christmas is over and the celebrations are over, they are more unsaved than before. What is it? And as in this August there was regularly the tearing asunder and the shedding of the blood of an animal, na kwa kuwa katika sherehe hizi kulikuwa na kulariwa si na kumwaga damu ya mnyama, in those ceremonies, in memory of the shedding of the life's blood of the great divinity, commemorated in them, aliyesherekewa katika sherehe zenyewe, who they were celebrating in those celebrations, could this symbolic shedding of the blood, ingewezekana kwamba kivuli hiki cha umwagikaji wa damu, kumwagwa kwa kwa damu of that divinity, damu ya ya Mungu huyo, no, have no bearing on the purification from sin? Kunaweza kuwa hakuna uhusiano na kutakaswa kwa dhambi? This mystic rites were intended to effect. Ambazo hizi sherehe, hizi sherehe za hii dini zilikusudiwa kutimiza. See, they were impersonating something. Unaona alikuwa na ile kitu fulani. They were impersonating that blood. That blood. Walikuwa na ile ile damu of Abel. Ya Abili. Which was a shadow ambayo ilikuwa ni kivuli of the coming blood, ya ile damu inayokuja. But I want you not to get it wrongly. Lakini sitaki muipate vibaya au makosa. I'm not saying sisemi their celebration were a shadow of the coming Christ. Sisemi kwamba sherehe zao zilikuwa ni kivuli cha Masihi Kristo ajaye. No. La. To them their Christ was already there. Kwao Kristo wao alikuwa tayari yuko. He came in Nimrod. Alikuja Nimrod. He was Nimrod. Nimrod. Right? So they were celebrating the Messiah that came. Walikuwa wanasherehekea Masihi wao ambaye tayari alikuwa amekuja. They are not waiting for any Messiah. Listen. They already had his. And when the true Messiah arrived. Na wakati Masihi wa kweli alipokuja. Say that again. Na wakati Masihi wa kweli alipowasili. They would hear none of it. Hawangetaka kusikia chochote kuhusu. That spirit. That spirit would hear nothing of it. That there is another Messiah. Kwamba kuna Masihi mwingine amewasili. Yet he came. Na huko alikuja. What did they do? Walifanya nini? They took our Messiah. Walichukua Masihi wetu. The spirit that crucified Jesus was the spirit that killed Abel. Roho ile msulubisha yes Masihi ni roho yule aliyemuua Habili. Remember some time back we talked about the spirit of persecution. Kumbuka wakati mwingine tunaenda juu ya roho ya kutesa. See? That's exactly.
ukweli. See? He was, Jesus was killed. Yesu aliuawa by the Romans. Na Warumi. And remember, nakumbuka, by the time Jesus came, kufikia wakati ule Yesu alikuja, Satan, Ibilisi, had removed his headquarters from Babylon. Alikuwa amehamisha makao yake makuu kutoka Babiloni. Brought it to Pergamos. Akaileta Pergamo. And he had now removed it from Pergamos. Na sasa alikuwa amehamisha kutoka Pergamo. Now he was having his headquarters sasa in Rome. Sasa alikuwa na makao yake makuu kule Roma. And Christ was killed by that spirit. Na Kristo aliuawa na roho hiyo. Which spirit? Roho gani? The Babylonian spirit. Roho ya Kibabiloni. That was now residing in Rome. Ambayo sasa inakaa Roma. Right? Jesus said. Yesu alisema. See. He says, I am the true one. Anasema mimi ndiye wa kweli. He that is real. Yule aliye halisi. These things said he that is real. Mambo haya anasema yule aliye wa kweli. He that is true. Yule ambaye ni wa kweli. Not in comparison with the false. Sio kulinganishwa na uongo. In other words, he's saying, all that came before me, wale wote waliokuja mbele yangu, were thieves and robbers. Walikuwa ni wezi na wanyang'anyi. I am the one. Mimi ndiye. Now, we have seen that. Sasa tumeona ya kwamba the sufferings of the Babylonian Zoroaster. Mateso ya Zoroaster wa Kibabiloni. Eh? Yeah. Mateso. I want to take you to Luke 24. Luka 24. Jesus speaking to those disciples. Yesu akiwanenea wale mitume. Now Luke 24. Luka 24. We want to read verse 25. Tusome aya 25. Then said he unto them, O fools and slow of, can you close these windows? Let me close those windows. Take care. Not those ones, just those ones, eh? Alright. Now listen, I'm reading verse 25. Nasoma aya 25. Then said he unto them, O fools, and slow of heart to believe all that the prophets have spoken. He goes on to say, but not Christ to have suffered these things, to have suffered these things, and to enter into his glory. See? To have suffered these things. Kupata mateso haya. See? To have suffered these things. Hakupaswa kupata mateso haya. Now, I want to read another scripture. Nataka soma andiko lingine. This is 1 Peter. Petro wa kwanza. 1 Peter 1. Petro wa kwanza mlango wa kwanza. 1 Peter 1. I want to read verse 10. Nataka soma mstari wa 10. Of which salvation the prophets have inquired and searched diligently, who prophesied of the grace that should come unto you, searching what or what manner of time of time the Spirit of Christ which was in them did signify, when it testified beforehand in advance of the Amen. Sufferings of Christ and the glory that should follow. See, sufferings of Christ. Mateso ya Kristo. And here we come, it says here, napo nasema, we have seen that tumeona ya kwamba the sufferings of the Babylonian Zoroaster. Mateso ya Zoroaster wa Kibabiloni. What is Zoroaster?
Rasa 9. The woman seed. Mzao mwanamke. Who is Christ? Christ ni nani? The woman seed. Mzao mwanamke. They have their suffering. Wana wao akiteseka. See? And they want to show they want to show their followers that this is the one who suffered. Baba huyu ndiye aliyeteseka. But Christ is the one. Christ ndiye aliyeteseka. We've seen that the sufferings of the Babylonian Zoroaster or woman seed. Mateso ya Zoroaster Babyloni yani au mzao wa mwanamke. And Belus. Belus were expressly represented as voluntary. Yalionyeshwa kama ya kujitolea. Yeah. Wanasema Zoroaster wao Nimrod. The sufferings he went through, mateso aliyopitia, see, was actually, kwa kweli, see, deliberate. Yalikuwa kujitolea. See, that he submitted himself to suffer. Kwamba alijitoa mwenyewe kuteseka. See, alijitoa mwenyewe. To suffer for his followers. Kuteseka kwa ajili ya wafuasi wake. See? Now let's read here. Tusome hapa. We can read John 10. Yohana mlango 10. Didn't I tell you he has got to impersonate our God in every way. Jesse kuambia lazima amwige Mungu wetu kwa maeneo katika maeneo yote. In every way. Maeneo yote. Kwa njia zote. See. He wants to present himself as the God. Anataka kujionyesha mwenyewe kama ndiye Mungu. See. Now in John 10. Katika Yohana 10. Verse 11. Mstari wa 11. I am the good shepherd. The good shepherd giveth his life for the sheep. Amen. Giveth his life for the sheep. And here they are saying that their God, Nimrod, actually, kwa kweli, his death kifo chake wasn't accidental. Hakikuwa bahati. See? Ajali. Actually, he's the one who gave his life. Kwa kweli ni yeye aliyetoa uhai wake. Willingly. Kwa kupenda. To shed his blood. Mwaga damu yake. And cleanse his followers. Na kuwatakasa wafuasi wake. Ili awatakase wafuasi wake. That it was death submitted for. Kilikuwa ni kifo cha kujitolea. You see, here it says. The good shepherd giveth what? His life for the sheep. Mchungaji mwema hutoa uhai wake kwa ajili ya kondoo. Hey, Jesus said. Yesu alisema. He said, nobody takes my life. Hakuna anaweza kuchukua uhai wangu. I put it down, then pick it. I keep it down. Naweka chini. Offer my body. Natoa mwili wangu. Once I'm through with the body. Nikishamaliza na mwili. See, all right. Sawa. Pick my life. Nachukua uhai wangu. Nobody takes it from me. Hakuna mtu ambaye anachukua. Oh, don't think I am just killed. Helpless. Msifikirie kwamba nimeuawa asiyeweza. It's me who is giving my life. Ni mimi ambaye natoa uhai wangu. For the sheep. Kwa ajili ya kondoo. Now, and their God? Na Mungu wao. They claim wanadai their God also wasn't killed. Kama Mungu wao pia hakuuawa. Actually, he submitted himself to death. Kwa kweli alijitolea mwenyewe kufa. For the purposes of dying for his followers. Kwa kusudi la kuwafia wafuasi wake. Then he picked his life from there. Alafu toka hapo. Baadaye akachukua uhai wake. And he is alive. Na yeye uhai. That's why they are taken through initiation ceremonies. Ndio maana anapitishwa. Wafuasi wake wanapitishwa katika sherehe za kuagiza katika dini yenyewe. And they are made to hear voices. Na wanafanywa wasikie sauti.
And they are told, you see, he told you he's resurrected. He is still alive forevermore. Yeah, you got it. You have heard him. You've seen him, he is alive. Umeona miali yake. See? See? Let me tell you. Without the revelation of the word, bila ufunuo waneno, a man can believe anything. Mwanadamu anaweza kuamini chochote. Without the revelation of the word, bila ufunuo waneno. And it's the same problem in this message. Na ndio shida tuko nayo katika huu ujumbe. Without the revelation of this message, bila ufunuo wa ujumbe huu, what God said, kile Mungu alisema, what this message says, kile wewe Mungu unasema, you will believe anything coming from anybody's mouth. Utaamini chochote kinachotoka kwa kinywa cha yeyote. See? Without the revelation of the word. And Jesus said, Yesu alisema, he rebuilt his church on the revelation of himself. Atalijenga kanisa lake juu ya ufunuo wake mwenyewe. Is that clear? And the prophet says, na nabii anasema, nothing can overcome revelation. Hakuna kinachoweza kushinda ufunuo. See? Now, so they say that his death was a death, submitted death for the benefit of the world, and that in connection with the crushing the great serpent's head, which implied the removal of sin, iliyomaanisha kuondoa dhambi. See how it is running? And John shows people Jesus, he says, na Yesu akionyesha power ya Yohana, anawaonyesha watu Yesu anakuambia, behold the Lamb of God, tazama mwana kondoo wa Mungu, that taketh away aondoae the sins of the world. Now they are seeing, sasa wanasema, their God offered his life, alitoa uhai wake, okay, to bruise the serpent's head, kuponda kichwa cha nyoka, see, and free his people, na kuweka huru watu wake, in the world, ulimwenguni. See, remove people's sins, aondoe dhambi za wanadamu, and the curse, na ile laana, na laana. If the Grecian Bacchus was just another form of the Babylonian divinity, kama Bacchus wa Kiunani alikuwa tu ni mungu mwingine wa Kibabiloni, kama huyu Bacchus wa Wayunani alikuwa ni mungu yule tu wa Kibabiloni, then basi his sufferings, that is the sufferings of Bacchus, yani mateso ya Bacchus, and blood shedding, na kumwaga kwa damu must have been represented as having been undergone for the same purpose. Lazima tunaonyeshwa kama kulipofanya alipitia mambo hayo kwa kusudi hilo. It shows then that the Babylonian divinity, that is Nimrod, if he is the same virtues of the Greeks, kama yeye ni yule virtues wa Yunani, all right, Nimrod, then it is a representation of the same thing. Basi ni kuonyeshwa kwa jambo lile lile. Of the God of the Babylonians, la Mungu wa Babiloni, underwent the same suffering, alipitia mateso hayo, and shed blood also, na akamwaga damu pia, for the purposes of kwa kusudi la kuondoa the benefit of the world, na kufaidi ulimwengu, and crushing the great serpent's head, na kuponda kichwa cha yule nyoka mkuu, and removing sin, na kuondoa dhambi, and curse, na laana, from the people, kutoka kwa watu. See, for the purification of soul, na hiyo ilikuwa ni kwa kusudi la kutakasa nafsi. From this point of view, kutoka kwa msimamo huu, let the well-known name of Bacchus in Greece be looked at. Hebu kutoka kwa msamamo huu, hebu tuangalie
jina jina la Mungu huyo wa wa Yunani aitwaye Bacchus. The name was Dionysus. Jina lake lilikuwa Dionysus. Bacchus. Bacchus. Another name of him. Jina lake lingine. Lake. Jina lake lingine. Dionysus. Ni Dionysus. And I want you to look at this word Dionysus. Nataka muangalie neno hilo jina hilo Dionysus. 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 See? See? Or Dionysus. Au Dionysus. Which is another name, another title for Bacchus. Ambalo ni jina lingine la Bacchus. Another title for Nimrod. Jina lingine la Nimrod. What is the meaning of that name? Maana ya jina hili ni nini? Did I tell you names have meanings? Jesi kuambia majina yana maana? Right? What is the meaning of that name? Ni nini maana ya jina hilo? Dionysus or Dionysus. Dionysus au Dionysus. Which is another title of Bacchus. Ambalo ni jina lingine la Bacchus. Another title of Nimrod. Jina lingine la Nimrod. Another title of Zoroaster. Jina lingine la Zoroaster. See? What does it mean? Lina maanisha nini jina hilo? See? You see? Names. Majina. Have meanings. Yana maana. See? And this name here. Na jina hili hapa. Is a kind of a complex name. Ni jina ambalo a compound name. Majina nalo tokana na majina kuunganishwa. See? All right? You see? Dio. It's taking several words. Nachukua maneno kadhaa. Nikuchukua maneno kadhaa, put the compress them into one name. Na kuyafinilia kuunganisha kwa jina moja. Ni kuchukua maneno kadhaa kuyaunganisha pamoja. So you leave out some letters. Kwa hivyo unaacha herufi zingine. Dionysus or Dionysus. Au Dionysus. See? Dionysus. Dionysus is, first of all, there is D. Kwanza kuna herufi hiyo D. D stands alone. Nasimama peke yake. Then we have iron. Alafu na iron. Then we have nuso. Alafu na nuso. And then an S at the end. Alafu S hapo mwisho. It's a combination of names. Ni muunganisho wa majina. Compressed into one name. Yanayotengeneza jina moja. See? Now. Sasa. So far. Kufikia hapa. So far. Hadi sasa. See, that name has defied all interpretation. Jina hilo limeshinda watu kutafsiri. Dionysus. Dionysus. You are still listening? Yes, please. That name Dionysus. Jina hilo Dionysus. Dionysus. Dionysus au Dionysus. Because a name must have a meaning. Jina lazima liwe na maana. Even your name has a meaning. Hata jina lako lenyewe lina maana. Yeah? Is that so? Now Dionysus. It also has a meaning. La pia lina maana. Bacchus has a meaning. Bacchus lina maana. Zoroaster, you see, Zoro is zero. Zoro ni zero. And Asta is Esther. Ni Esther. Son of Esther. Mwana wa Esther. Seed of a woman. Mzao wa mwanamke. Right? Now. Sasa. Bacchus is also Dionysus. Bacchus pia ni Dionysus. Or Dionysus. Au Dionysus. But that name. Lakini jina hilo. Has a meaning. Liko na maana. See. It's corrupted and compressed. Ni jina ambalo limekorogwa na kuchanganywa na kukatakatwa na kuunganishwa. It is cut and joined. Limekatwa na kuunganishwa. See. The interpretation has the. Now. That so far that name Dionysus or Dionysus fikia sasa jina hili Dionysus au Dionysus
has defied all interpretation. Limeshinda watu kutafsiri. But deal with it as belonging to the language of that land from which the God himself originally came. Lakini chukua jina hilo, wende ile nchi ambayo lilitoka, wende mahali ambapo huyo Mungu aliyeitwa jina hilo alitoka. Start from there. Anzia hapo. Eh? You see? In Kikuyu, what Kikuyu, we have people who are called Keriameti. Not one of Keriameti. Keriameti, in other words, one who eats trees. But you follow that fellow. Lakini mfuate jamaa huyo. Maybe somebody he's named after. Pengine mtu ambaye ametajwa. Maybe the person is named after. Pengine mtu ambaye ametajwa jina lake. Who was originally he was given that name as a nickname. Ambaye mwanzoni alipewa jina hilo kama nickname. Alipewa wa kwanza Kiriamiti wa kwanza. Kiriamiti the first Kiriamiti. Kiriamiti wa kwanza was given that name as a nickname. Alipewa jina hilo kama la kubandikwa. One who eats trees. Moja anayekula miti. This man is Kiriameti. Jamaa huyu ni Kiriameti. Maybe his name was Kamau. Pengine jina lake lilikuwa ni Kamau. But he had some character. Lakini alikuwa na tabia fulani. Characteristics. Alikuwa na tabia fulani. Where he was named Kiriameti by the villages. Villagers. Ndipo akaitwa na kijiji Kiriameti. One who eats trees. Moja ambaye hula miti. Follow the thing. Fuata jambo lenyewe. See? Maybe the original fellow, pengine jana yule wa kwanza, who was called Kamau, aliitwa Kamau, and was nicknamed by the villagers Kiriameti. Akabandikwa na wanakijiji Kiriameti. Maybe when he went to the forest, pengine alipoenda kwa msitu, to clear the forest, kukata miti, and prepare the land for cultivation. Na kutengeneza msitu iwe shamba la kulima. When he went, alipoingia kwa msitu, he would take 5 acres. Angechukua kama ekari tano. And maybe within 3 years. Na pengine kwa miaka mitatu. There is no single tree. Hakuna mti hapo. Only maize. Ni mahindi tu. See, this man is Kiriameti. Ah, jamaa huyu ni Kiriameti. He eats trees. Amekula miti hapo. In other words, he goes to a forest, clears trees. Within a short time, you don't see a single tree. Inamaanisha kwamba anaingia kwa msitu, anaangusha miti. Clear the place. Nakata miti na kunabakia wazi. Then a child was born. Afu mtoto akazaliwa. He was called Kiriameti. Akaitwa Kiriameti. Another one was born. Kiriameti. Akaitwa Kiriameti. Maybe after 100 years, you hear Kiriameti everywhere. Kulikuwa na Kiriameti kila mahali. But follow the history of the name. Fuata historia ya jina. Fuata historia ya jina lenyewe. You will see the origin. Utaona chanzo. So we are now taking. Sasa tuchukui. The history of Dionysus. Sasa. Tunachukua historia ya jina hili nini? Dionysus. Mm-hmm. And we are told, na tunaambiwa, if you want to understand what it means, ukitaka kujua maana yake, tukitaka kujua maana ya jina hili Dionysus, mm-hmm, we go to the origin, tuende kwa chanzo, the land where the name originated, nchi ambayo jina lenyewe lilitoka. They used to call their god, walikuwa wamezoea kumuita mungu wao, Dionysus. Dionysus. Or rather, they used to call their god a name. Walikuwa wanamuita mungu wao. Their god had some characteristics. Mungu alikuwa na tabia fulani. See, they didn't originally call him that. Mwanzo hawakuwa wanamuita hivyo. But the name has been corrupted along the way. Lakini jina limebadilika njia. In Greece, kule Uyunani, they are calling him Dionysus. Wanamuita Dionysus. But where did the name come from? Lakini jina hili lilitoka wapi? We are told go back to the land. Tuambia turudi kwa ile nchi. See? To the land. Kwa inchi. From which the god named Dionysus. Nchi ambayo mungu anaitwa Dionysus. Originated. Alitoka. And the meaning will come very plain. Na maana itakuwa wazi. Maana ya jina lenyewe itatokea wazi. Say that. Na maana ya jina hilo itatokea wazi. Dionysus. Dionysus. In that land, katika nchi hiyo, that is in Babylon, yani in Babiloni, they had it as walikuwa na jina hilo kama Dionysus. Dionysus. And it meant, na ilimaanisha, the sin bearer, mwenye kubeba dhambi. Mwenye kubeba dhambi. Dhambi.
And who was that? Na nani huyo? Nimrod. Nimrod. A name entirely appropriate to the character of him whose sufferings were represented as so mysterious, and who was looked up to as the great purifier of souls. Jina la mmoja aliyekuwa aliyetazamiwa kama wa kisiri na aliyeteseka na ambaye alikuwa alikuwa mwenye kutakasa nafsi. Mateso yake ilikusudiwa kutakasa nafsi. And the name is, see, and the name, na jina lenyewe, let's read that Acts. So man, we have Acts 28 Matendo. 38 Matendo. Oh, Exodus rather. Kutoka. Exodus 28:38. That is what? Exodus? Kutoka 28:38. I'm sorry, I'm reading the wrong place. 28:38. Now 38 says, let's start with 36. And thou shalt make a plate of pure gold, and engrave upon it, put upon it, see, like the engravings of a signet, holiness to the Lord. Thou shalt put it on a blue lace, that it may be upon the meter, the meter, upon the meter, upon the meter is the what? Meter niyo kilemba au kofia. Ni kofia ya kuhani. Kofia ya kuhani. The meter, we shall see the Pope's meter. Tutaona hiyo meter ya kofia ya Pope. It's called the meter. Naitwa meter. See? And it shall be upon Aaron's forehead, that Aaron may bear the iniquity of the holy things which the children of Israel shall hallow in all their holy gifts, and shall always be upon his forehead, that they may be accepted before the Lord. He shall bear the iniquity of the holy things. Tabeba, watachukua uovu. Atabeba uovu wa vitu vitakatifu. Vitakatifu. See, vitakatifu. The expression used in Exodus 28:38. Maelezo ambayo yanayoonyeshwa katika Kutoka 28:38, for bearing iniquity, those words, maneno hayo kubeba uovu, or in a representative manner, au kwa kuchukua nafasi ya, see, au maneno yanayochukua mahali pake, bearing iniquity, kubeba uovu. This is not the Kaldi. Lugha ya Kaldi. Lugha ya Kaldi. Lugha ya Kaldi. Bearing iniquity. Kubeba uovu. The Kaldi would say, Nsha, Nsha Ion. Nsha Ion. Bearing iniquity. Kubeba uovu. Nsha Ion. Nsha Ion. The first letter Ion. Herufi ya kwanza Ion. Being Ain. Ikiwa Ain. Instead of E-O-N. Badala E-O-N. They say A-Y-N. Nakua A-Y-N. A synonym for E-O-N. Neno linalofanana na Ion. Which is iniquity. Amba. Ion is iniquity. Ion ni uovu. Nsha. Nsha. Beba. Kubeba. Ion. Iniquity. Ni uovu.
So the word that is similar to iniquity in Chaldee is aon. Ni aon. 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 The first letter they call it Aleph. Aon. Now in Chaldee, the first letter A. Aon. The first letter in Chaldee, it becomes I. See? Therefore, instead of saying Aon, iniquity, uofu, meaning iniquity, uofu, you say Ion. Unasema Ion. Then Nsha, alafu Nsha, I'll say hiyo ingine ya hilo jina, Nsha, Nsha, yani, that is to bear, yani kubeba, Nsha, to bear, yani kubeba. See, in the principal active is Nusa. Katika hali ya kutana kufanyisha kazi ni Nsha. Nusha. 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 And the Greeks had no SH. Wayanani hawakuwa na hiyo SH. So they could not say Nusha. Kwa hivyo wangesema they didn't have Nusha. SH. Hawakuwa na SH. So to them, kwa hivyo kwao wayanani, they would say Nusa. Wanasema Nusa. Because they don't have H. Kwa hivyo hawana H. Nusha. Nusha. So Dionysus, we have D. Na D. Or Da. Au Da. As a name. Kama alone. Jina. Kama jina alone. Kama. Da. Da. You see, Dionysus. Dionysus is several words combined. Ni maneno, majina, maneno kadhaa yameunganishwa. One of them is Da or D. Ingi, moja yao ni Da au D. See, signifies. Kimaanisha. That. Ile. Ama yule. Or the great. Au yule mkuu. Therefore, kwa hivyo, Dionysus, that is D, the great. D yule mkuu. Ion. See, is seen. Ion ni dhambi, uovu, dhambi. Nusa is bearer. Ni mwenye kubeba. Kubeba. So they put the great sin bearer, yule mbeba dhambi mkuu, that is, yani they say wao sema Dion the great Dion sin Nusa or Nusa bearer, mwenye kubeba. So they come up with just one name for him. Wanatokea jina moja tu la huyu Mungu, wanasema he's Dionysus. Yeye ni Dionysus. All right? But the name carries several descriptive words. Lakini jina lenyewe lina maneno kamili. So the great bearer. Kwa hiyo huyo mbeba dhambi that the classic pagans had the very idea of the imputation. Now, in other words, they say, if these pagans were talking about a great sin bearer, that is Bacchus, kama makafiri walikuwa na moja abebae dhambi, yani Bacchus, and they call him Dionysus. No, walimuita by Dionysus. They even called him by his character of bearing sin. Hata walimuita kwa tabia yake ya kubeba. Hata wakamuita kwa jina linalolingana na tabia yake ya kubeba dhambi. And they were heathens. Na walikuwa makafiri. Right? So either they had the very idea of the imputation of sin. Kama walikuwa na wazo hilo wakiwa makafiri la kubeba dhambi. La kuhesabiwa dhambi. Kuhesabiwa dhambi. And they were only what? Heathens. Walikuwa makafiri tu. They knew about imputation of sin. Walijua habari ya kuhesabiwa dhambi. Ya kuhesabiwa wewe ni mwenye dhambi. And of vicarious suffering. Na they also knew about suffering. One suffering for those sins. Na pia walijua juu ya moja akiteswa kwa sababu ya dhambi gani? Hizo. Right? Sawa. And in a vicarious way,
Walijua pia juu ya moja kuteswa kwa ajili ya dhambi hizo ulizo nazo kwa njia ya kukuakirisha. That he's suffering not because he's a sinner. They knew of one suffering for another's sins. Walijua habari ya mmoja anayeteswa kwa ajili ya dhambi ambazo si zake ni za mwingine. They knew of one who would suffer or supposed to suffer ambaye anayepaswa kuteswa for sins of another and therefore bear the sins of the of that. This was before Christ came. And let me tell you, all this was being introduced into this Babylonian religion. Say that again, brother Terrell. Did you hear that? So what was the devil doing? He knew about the plan of God. Alijua juu ya mpango wa Mungu. He did. Once God mentioned it in Eden, mara tu Mungu alipotaja mpango wake kule Edeni, about a coming one kuhusu mmoja ajaye who would bruise the serpent atakayempona kichwa cha nyoka, and by doing so the serpent would also kill him, nyoka pia atamuua. Alright? And that would mean taking away the curse. The curse that the people have got from unbelief of Eden. Laana ambao watu walipata kutokana na kutoamini kule Edeni. That it would be removed by the woman's seed. Laana hiyo itaondolewa na mzao wa mwanamke by coming kwa kuja and dying na kufa, and also dealing with the devil that brought that sin. Na pia kumshughulikia ibilisi aliyeleta dhambi hiyo. All this Satan knew. Haya yote ibilisi alijua. And I want you to listen to this. Nataka msikilize hii. See. I want to read you the church ages here. Nataka kuwasomea nyakati za kanisa. Before I make the next statement. Kabla ni toe msemo huo unaofuata. Now, I want to make this statement before I proceed. Kabla niendele. Now, sasa, another thing I want to say before I go further. Jambo lingine ambalo nataka kusema kabla niendele. Listen, sikiliza. Because you are going to wonder now. According to my statement, kulingana na mambo ambayo ninatamka hapa, you are going to wonder. And ask Brother Mugo. Brother Mugo. Are you saying that Satan is able to get what God is thinking? Sasa unasema kwamba ibilisi anaweza ku anaweza. Ibilisi anaweza. Unataka kusema kwamba ibilisi ana uwezo wa kutoa mambo ya Mungu iliyo ndani ya Mungu, that Satan is able to get the things that God has in him? I will answer you, no. Nitakujibu nikwambie la. He cannot. Hawezi. Satan cannot. Ibilisi hawezi. That's why. Na ndio sababu. Concerning the third pool. Kuhusu mvuto wa tatu. As told to Brother Branham. Kama alivyoambia ndugu Branham. Or rather, concerning the seventh seal. Kuhusu ile mihuri saba. See, some of the things told Brother Branham. Mambo mengine aliyoambia ndugu Branham. The prophet said. Nabii anasema. See, that there are things he told me there. Kuna mambo aliyoniambia kule. That I won't say. Ambayo sitasema. I'll go with them to the grave. Nitaenda nayo kwa kaburi. And Satan can't get them. Na ibilisi hawezi kuyapata. Because they are not uttered. Kwa sababu hayajatamkwa.
But if they are uttered, Satan will know. Amen. See? Let me go continue there and say this. See, if you read, if you read Hebrews 4:12, Hebrews 4:12, it says this. Inasema hivi. For the word of God is quick. That is living. Yani neno la Mungu li hai. And powerful. And sharper than any two-edged sword. Piercing even to the dividing asunder of soul and spirit. And of the joints and marrow. And it's a discerner. It's a designer of the thoughts and intents of the heart. Mawazo na makusudi. The thoughts. Mawazo. And intents. Na makusudi. You see? Naona. When you are thinking unapowaza without uttering bila kutamka, that is your own secret. Hiyo ni siri yako. Did you hear that? Umesikia hiyo? When you are thinking unapowaza juu ya jambo, devising na kupanga, those are your own secrets. Hizo ni siri zako mwenyewe. As long as you don't utter, mradi tu hujatamka, and act na kutenda, is your secret. Bado ni siri yako. Satan can't pick that. Ibilisi haweze kupata hiyo. Unless he has put them in you. Isipokuwa yeye awe ndiye aliweka mawazo hayo ndani yako. Can pick it. Hawezi kupata. You only know what you are thinking when you say. Anajua tu yale. Atajua tu yale unayofikiria ukishatamka. Right? Sawa. Now. Sasa, sikiliza. See? Now listen. Sikiliza. Now. Sasa. When God told Brother Branham, wakati Mungu alimwambia ndugu Branham, I'll give you two signs. Nitakupa ishara mbili. One. Ya kwanza talked about the sign in the hand. Ilena kuhusu ishara kwenye mkono. Akanena juu ya ishara kwenye mkono. Two. Pili. It shall come to pass. Itatukia ya kwamba that you will be able. Kwamba utaweza to know. Kujua the secrets of men's hearts. Siri za mioyo ya watu. Secrets of men's hearts. Secrets. Remember, he called them secrets. Alizita siri za mioyo ya watu. And he went further and told him, na akaendelea zaidi na kumwambia, for men's thoughts, kwa sababu mawazo ya wanadamu, are heard louder in heaven, yanasikika kwa sauti sana mbinguni, louder, kwa sauti zaidi, not aloud. Sio kwamba your thoughts, mawazo yako, are louder, yanasikika kwa sauti zaidi, than your words, kuliko maneno yako. Isn't that strange? Hiyo si kushangaza? You know, when you speak, unajua unapozungumza, you are heard loudly, unasikika kwa sauti. But to God, lakini kwa Mungu, what you are thinking, unachowazia, is louder to him than what you are speaking. Kina sauti kuu kuliko yale unayowaza. Anaisikia zaidi kuliko yale unaonena. He's a designer of the thoughts. And even your intents. Upambanua mawazo. Hata yale unakusudia. Kusudia kufanya. And you have not told anybody. Na hujamwambia yeyote. Amen. Satan is not that. Ibilisi hayupo hivyo. He only picks something. Yeye unasa kitu. When it has been uttered. Baada ya kitu. Shetani hushika kitu kikisha. Neno. Tajo. Right? Sawa. And so when God talked about the woman seed, kwa hivyo Mungu aliponena juu ya yule mzao wa mwanamke, Satan picked it from there. Ibilisi kainasa kutoka hapo. And he went to concoct his woman seed. Akaendelea kukoroga na kutengeneza mbegu ya mwanamke. Then he comes up with Zoroaster. Alafu anatokea na Zoroaster.
then he waits. Because kwa sababu, who planted the seeds first in the world? Ni nani aliyepanda mbegu wa kwanza duniani? The Son of Man. Mwana wa Adamu. He only follows. Ibilisi huja nyuma, akifuata. Huja nyuma. Therefore, his religion. Kwa hivyo dini yake. Isn't the original. Sio ya kwanza. And we have seen here. Na tumeona hapa. That it is not that is the first religion of the world. Kwamba. Yeah. Dini yake sio dini ya kwanza tu. Duniani. Jehovah's was first. Ya Jehovah ndio ilikuwa ya kwanza. Amen. See. He's only an impersonator. Yeye ni mwigaji tu. See. Now. Sasa, I want to read something here. Nataka kusoma kitu hapa. Let me show you another reason. Hebu niwaonyeshe sababu nyingine. Why Satan hates this book of Revelation of Jesus Christ in the church? Ni kwa nini ibilisi anachukia kitabu hiki cha ufunuo wa Yesu Kristo? Wa Yesu Kristo in the church. Katika kanisa. He knows that anajua ya kwamba Jesus Christ is the same yesterday, today and forever. Yesu Kristo ni yule jana, leo na hata milele. And he changes not. Na habadiliki. Amen. He knows that anajua ya kwamba a whole lot more than do 90% of the theologians. Anajua zaidi kuliko 90% ya wanatheolojia. Anajua hivyo kuliko 90% ya wanatheolojia. Is that right? He knows that. Anajua hivyo. So all these things, listen, all these things he was devising. Kwa hivyo mambo yote aliyokuwa akitunga is as he had heard from Jehovah. Ni kama vile alivyosikia kutoka kwa Jehovah. He heard? Alisikia? He went to devise his. Na akaenda kutunga yake. He heard? Alisikia? He went to devise his. Akaenda kutunga yake. He follows. Eh, huja baadaye. Au huja nyuma. See? Now, so what we are saying here, sasa kile tunasema hapa, is this. Ni hiki. That Satan, kwamba ibilisi, it is not that Satan gets God's secrets from God. Sio kwamba ibilisi hutoa siri za Mungu kutoka ndani ya Mungu. No. La. He hears. Eh, usikia. He tries to copy. Na anajaribu kuiga. But first God has to utter it. Lakini kwanza Mungu lazima anene jambo. Aitaje. See? Now, sasa God has to mention it first. Mungu lazima aitaje kwanza. So, he knew all this. Alijua haya yote. The heathens, makafiri, by saying the heathens, na kwa kusema makafiri, knew about one great sin bearer. Walijua mmoja mkuu anayebeba dhambi. And that he does that by his death. Na ya kwamba anafanya hivyo kwa kifo chake. And that he does that by shedding blood. Na kwamba anafanya hivyo kwa kumwaga damu. The heathens knew that. Makafiri walijua hivyo. Now listen. Sikiliza. We are not saying hatusemi human beings knew. Kwamba wanadamu walijua? No. La. They were taught by Satan. Walifundishwa na ibilisi. Satan is the one who knew that. Ibilisi ndiye alijua haya. So he taught them. Kwa hivyo akawafunza. Right? And he propagated it. Na akaeneza. Akaieneza among human beings. Miongoni mwa wanadamu. Let me go further and say this. Wacha niende mbele na sema hivi. And besides, I mean, except what Satan taught them, isipokuwa yale ibilisi alofundisha, they didn't know anything else. Hawakujua kingine chochote. That Satan was teaching them what he himself was copying. Ambacho hawakujua kwamba Shetani mwenyewe alikuwa akiwafundisha yale ambayo yeye mwenyewe ni kuiga. Ameiga.
They didn't know that what they were believing was a copy. Ni mwigo tu. That there was the real thing. They thought that was all. And that is all. And that's where deception now comes in. Sasa hapo ndio uongo unaingia. Hapo ndipo kudanganywa kuna kunaingia. Kunaingia. See? Now. Let me repeat that statement. Wacha nirudie msemo huo. And listen. Sikiliza. That the pagans had the very idea of the imputation of sin, kwamba wapagani walikuwa na wazo hilo la kuhesabiwa dhambi. Can you say that vizuri kama mtangazaji? Kwamba wapagani walikuwa na habari ya kuhesabiwa dhambi, ati unahesabiwa dhambi. The pagans knew that. Wapagani walijua hivyo. And of representative suffering, and of representative suffering, na kwamba where you have imputed sin, mahali ambapo umehesabiwa wewe ni mwenye dhambi. They also knew that there is representative suffering. Unaweza kuwakili mwingine anaweza kuteseka baadaye. Walijua kwamba kuna mwingine ili dhambi hiyo iondolewe, another one has to suffer on your behalf. Mwingine anaweza kuteseka kwa si ana atateseka. Anapaswa kuteseka kwa niaba yako. For those sins. Kwa ajili ya dhambi. Another one there has to be another one. Lazima kuwe na mwingine to take away your sins. Aondoe dhambi zako in a representative way, kwa kukuwakilisha in your stead, badala yako by his death instead of your death, kwa kifo chake badala ya kifo chako. That also the heathens knew. Hayo pia makafiri walijua. You see they knew. Walijua. And we have proof. Na wanathibitisha. Tunathibitisho. See? By one historian. Kwa mwana historia mmoja. Ovid. Talking about the God of the heathens. Akinena juu ya Mungu wa makafiri. Bacchus. Zoroaster. Alright? Mm-hmm. Nimrod. Also called Olenos. Pia anaitwa aliyeitwa pia Olenos. Olenos is Nimrod. Olenos ni Nimrod. Now let me tell you. Hebu acha nikwambie. Olenos. Is Nimrod. Ni Nimrod. See? This is a deep area. Hii ni eneo la Kilindi. Tunaidia eneo la Kilindi. Eneo Kilindi. Olenos is Bacchus. Olenos is Zoroaster. Olenos is Nimrod. Olenos ni Nimrod. He is what? He has many titles. Ana majina mengi. Satan has many titles. Ibilisi ana majina mengi. You Satan is a thief. Ibilisi ni mwizi. Najua Ibilisi ni is a thief. Ibilisi is also called a robber. Is he not called a robber? Mwizi, mnyang'anyi. He wears many trousers. He uvaa longi nyingi. And many t-shirts. And shirts. Na mashati mengi. He robs you here. Anakunyang'anya hapa. Wearing a blue trouser. Akiwa amevaa longi ya samawi. All right? And a red t-shirt. Na t-shirt nyekundu. When you are chasing him, he rushes. He removes the blue trouser. Anakimbia anatoa hiyo removes the red what? Na anatoa hiyo t-shirt nyekundu. He's back with a black trouser. Anarudi akiwa na long'i nyeusi. Or brown. Au ya brown. And green t-shirt. Na t-shirt ya kijani.
You come looking for a robber. A robber. Have you seen a robber here? Somebody has robbed somebody here. He had a red trouser. The devil asks you, where did he go? Because what? He is here in a what? And green t-shirt. Na t-shirt ya kijani. He robs somebody there. He runs this way. He removes another trouser. And another t-shirt. Oh, he has many. See? That old serpent. Yule joka wa zamani. Also called the devil. Anaitwa Ibilisi. Also called Satan. Anaitwa Shetani. Bacchus. Zoroaster. Rosaster. Vishnu. Vishnu. Oh, call him what? Olenus. Olenus. Dionysus. Dionysus. Bishop. Bishop. Reverend. Brother. Ministering brother. Anaitwa Ndugu Mhuduma. He's a liar. Ana majina mengi ya kubandika. See. Criminals, majambazi. Criminals even carry many IDs. Hata majambazi hubeba vitambulisho vingi. See? Right? That's why when you lose your ID, ndio maana ukipoteza kitambulisho chako, you have to report quickly to the police. Lazima ukimbie haraka upige report kwa polisi. Right? So that next week, there could be robbery in Gilgil. Gilgil. And he got your kipande. And he drops it in the robbery scene. And the police come looking for somebody, the owner of this one, ID, and you are arrested. If you had reported, and you have an abstract, it can be known that 2 weeks ago, you reported the loss of your ID. Alright? This robbery took place last night. You reported 2 weeks ago. So you cannot be the one. See? That's why in a life, and I've always told you, a believer is very wise. See? We don't expect a real Christian to be foolish. Even an old woman is very an old woman, Holy Ghost filled, you can't twist her mind. God gives us his own what? Wisdom. Mungu hutupa hekima yake mwenyewe. Hekima yake. Satan is a robber. Ibilisi ni mwizi. Because he is a bishop, Bacchus, Zoroaster, I don't know what, Phoronius. Here is Olenos. Hapa ni Olenos. See, this Olenos is none other but Dionysus. Dionysus is none other but Nimrod. Dionysus si mwingine ila Nimrod. But remember, lakini kumbuka, all this is Satan. He yote ni ibilisi. In a man. Ndani ya mwanadamu. Katika mwanadamu. Bearing so many titles. Akiwa na majina mengi. All of them. Yote. Denoting his characteristics. Ikionyesha tabia zake. Now. Sasa. So. This Olenos, and I'm going to give you break. Huyo Olenos, na nitawapa break. We want to get the description of Olenos. Nataka kupata maelezo ya Olenos. But the idea, lakini wazo lenyewe, is to show kuonyesha the idea of following this Olenos. Wazo la kumfuata Olenos. Wazo la kumfuata huyu Olenos. Listen to my statement. The idea wazo of following this Olenos. La kumfuata huyu Olenos. And what the heathens taught about him as their god, na yale ambayo makafiri walinena juu yake kama Mungu wao, is try to show ni kujaribu kuonyesha how Satan really impersonated in every way he could, jinsi ibilisi aliiga kwa njia zote alizoweza, okay, the works of Jehovah. Aliyoiga kazi za Jehovah.
Is that clear? See? I want to finish that paragraph. Takumaliza aya hiyo. Give you break. And what a break. Olenos. Olenos. Let me read that portion. Wacha nisome sehemu hiyo. And end it there. Nakumalizia hapo. For now. Kwa sasa. Now, I hope you don't forget why we have come to this. We have come to this because tumefikia hii kwa sababu they had a Dionysus, the Greeks. Wa Yunani walikuwa na Dionysus. And you may not have known who he was. Na wenda kwamba ulikuwa hujui huyo ni nani. See, with the Greeks. Now, or what Dionysus meant. Au Dionysus ilimaanisha nini? But we have come to see that name Dionysus, Baba jina hilo Dionysus was a combination of names or words. Ni muungano wa maneno. Compressed together. Yaliyowekwa pamoja. Some letters left out. Na herufi zingine zikawachwa nje. Zikiwachwa nje to create one name. Kutengeneza jina moja. All right? Dionysus. So he says, da or di meet the. Na maanisha yule. All right? So, yeah. See? Da. The. Then we have seen Nusha or Nuso. Tumeona Nusha au Nusa. All right? Then we have seen Aeon. Have you seen Aeon? Or Aeons. Or Ions. Ion. Dionysus. The great sin bearer. Yule mbeba dhambi mkuu. And we've seen. Na tumeona. Satan is going into the scriptures. Ibilisi anaingia katika maandiko. And coming up with also sin bearer. Pia anatokea na mwenye kubeba dhambi. And he has gotten all that from the scripture. Na ametoa hayo yote kutoka kwa maandiko. Remember, he's a pabata. Yeye ni mwenye kumpotoshaji. Remember, kumbuka, he's an impersonator. Yeye ni mwigaji. Remember, kumbuka, he has no truth of his own. Yeye hana kweli yake mwenyewe. So he gets God's truth. Kwa hivyo yeye huchukua kweli ya Mungu and he perverts it. Na kuipotosha. Clear? Sawa. See? So, kwa hivyo that the classic or the ancient pagans kwamba had the very idea kwamba or the Grecian pagans had the very idea of the imputation of sin kwamba mapagani wa kale walikuwa na wazo la kuhesabiwa dhambi. See, walikuwa na habari. Na habari. Ya kuhesabiwa dhambi. Walikuwa na habari hiyo. And of vicarious suffering. Na kwamba. Na pia walikuwa na habari ya mmoja anayebeba hizo dhambi. Na kuteswa kwa ajili kwa niaba yako. Na kukufia ili uondolewe dhambi hiyo. That also they had. Hayo pia walikuwa najua. See? Is proved by what historian Ovid says. Inathibitishwa na yale mwanahistoria huyu Ovid anasema. In regard to Olenos. Kuhusu Olenos. Which Elones, Olenos is Dionysus. Ambayo Olenos is Dionysus. See? And Olenos. Na Olenos. Is said to have taken upon him. Inasemekana alichukua juu yake. And willingly, na kwa kupenda au kutaka, that's the story of the heathens. Hiyo ni hadithi ya makafiri. Their god Olenos, Mungu wao Olenos, that he took upon himself. Kwamba alichukua juu yake mwenyewe kwa hiari. See? Mwenyewe. And willingly, na kwa kutaka, kwa hiari. To have borne the blame of guilt of which he was innocent. Kwamba alichukua juu yake mwenyewe lawama ambalo yeye mwenyewe hakuwa na hatia. I want us to read 2 Corinthians 5. Tunasoma Korintho 2:5.
Second Corinthians 5. Wakorintho wa pili tano. Let's read verse 21. Some mstari wa 21. It says this. Inasema hivi. Let's start with the 20. Kwanza na 20. Now then, we are ambassadors for Christ, as though God did beseech you by us. We pray you, in Christ's stead, be reconciled to God. That's, see, 21 says, for he hath made him to be sin for us, who knew no sin, that we might be made the righteousness of God in him. See, he became sin. Alifanyika dhambi. He bore the sins of the sinners. Alibeba dhambi za wenye dhambi. They were condemned to death. Walihukumiwa kifo. Walikuwa wamehukumiwa kifo because of their sins. Kwa sababu ya dhambi zao. He took those sins upon himself. Akachukua dhambi hizo juu yake mwenyewe. And offered to die in their stead. Offered to die their death. Akajitolea kufa kifo chao. Offered to be condemned. Their condemnation. Akajitolea kuhukumiwa hukumu yao. And to pay. Na kulipa. Their price of death. Gharama yao ya kifo. Au ghadhabu ya kifo chao. Ghadhabu ya kifo chao. They say Olenos. These are the pagans. Makafiri wanasema kwamba Olenos. They are God. Mungu wao. Right? Sawa. See? That kwamba he willingly kwa hiari bore the blame of guilt alibeba lawama ya hatia of which he was innocent ambaye mwenyewe hakuwa nayo hakuwa na hatia and the load of this imputed guilt chini ya mzigo akiwa amebeba huu chini ya mzigo huu aliobeba ya wenye wadhambi. Wenye dhambi. See, voluntarily taken upon himself. Aliochukua mzigo wenyewe wa dhambi, dhambi zao aliochukua kwa hiari yake mwenyewe, kwa kupenda kwake mwenyewe, by kwa kujitolea. See, he wasn't forced. He offered to bear their sins. Alijitolea kubeba dhambi zao. Listen, please. Sikiliza tafadhali. Oh, what is the devil trying to say here? Hapa ibilisi anajaribu kusema nini? Instead of the real sin bearer, Jesus Christ, badala ya yule mwenye kubeba dhambi mwenyewe, Yesu Kristo, he's trying to make himself the one. Anajaribu kujifanya kwamba yeye ndiye aliyebeba. See? So, kwa hivyo, voluntarily taking upon himself, kwa kujitolea alibeba juu yake mwenyewe, Olenos is represented, Olenos anaonyeshwa, as having suffered such horror, kama aliyepata mateso makuu sana, as to have perished, yaliyo sababisha kifo chake. You see, he's trying to make another thing called the passion of Olenos. The passion of Olenos. Mateso ya Olenos. See, he's smart. The guy is smart. Yeah, but thank God,
we have the smart God in us. Now you now agree with me. Sasa unakubaliana na mimi ya kwamba since Satan is that smart, ni mjanja hivyo, surely you need the Holy Spirit. Bila shaka unahitaji Roho Mtakatifu. God himself, Mungu mwenyewe, who created him, aliye muumba, who created this smart fellow, aliyeumba jamaa huyu mjanja. So because the creator must be smarter than the creature. Kwa sababu muumbaji lazima awe mjanja kuliko kiumbe. Amen. See. Amen and amen. Amen. Greater is he that is in you than he that is in the world. Now listen. I've always encouraged you to be good readers of the messages. Wakati wote nimewatia. Niwahimiza mwe wasomaji wazuri wa ujumbe za nabii. Don't you see they are telling you something, these messages? Ujumbe hizi zinawaambia kitu. Greater is he that is in you than he that is in the world. If you read that message, ukisoma ujumbe huo, or listen to that tape, with a revelation, and you really get what the Holy Ghost is trying to whisper to you, now uelewe kabisa kile Roho anajaribu kukunongone in your heart, you'll come out from there different. Utatokea kutoka hapo kio tofauti. You'll come through that message different. Utatokea kutoka kwa ujumbe huo kio tofauti. And you go pick another message. Pick another message. Pick another message. You, at the end of it all, you can never be the same. Why? The Holy Spirit has spoken to you. See? That's why I encourage you to read these messages and to listen to the message. It will do you good. Is that very clear to everybody? Munaelewa vizuri? Amen. Now let's continue. Tuendelee. So, kwa hivyo, under this big load of the sins of the world, chini ya mzigo huu mkuu wa dhambi za ulimwengu, see, voluntarily taken upon himself, Olenos is represented as having suffered such horror. Olenos anaonyeshwa kama mmoja aliyepata mateso makuu because of those sins. Kwa ajili ya hizo dhambi that he bore. Alizobebea ulimwengu. Alizobebea ulimwengu. As to have perished. Ama zikamuua, zikafanya afe. Hata zikamuua. Hata akafa. Akaangamia. Being petrified or turned into a stone. Akigeuka kuwa jiwe. These are heathen. Hawa ni makafiri. And you know what? Najua nini? You know what? Najua nini? To turn to a stone. Kugeuka kuwa jiwe. That's another long story. Hiyo ni hadithi nyingine ndefu. Eh? It doesn't end there. Aisha, to turn to a stone, kugeuka jiwe, that opens another long story. Hiyo inafungua hadithi nyingine ndefu. All right, okay? Sawa. We shall try to tackle. Ambayo tutajaribu kuangalia. That he turned into a stone. Kwamba akageuka jiwe. And I'm saying, nasema, that stone business, hiyo mambo ya jiwe, opens another long story. Inafungua eneo lingine, hadithi nyingine ndefu. As the stone into which Olenos was changed was erected on the holy mountain of Ida. Kwa kuwa vile kama vile jiwe hilo ambalo Olenos aligeuka kuwa lilipandwa juu ya mlima Ida. Aida Wagoi, where are you? Aida Wagoi, uko wapi? Eh? See?
baptized. What is it? It is my baptism name. Atili jina langu la kubatizwa. Aida. Aida. Aida Anyango. See? See? Wait till we come to that, what we call Christmas and the Lady Day. Ngoja tufikie inaitwa Christmas na siku ya mwanamke. Siku ya mama. The Mother Day. Siku ya mama. 15th March. Tarehe 15 mwezi wa tatu. In the Roman calendar. Katika kalenda ya? Ya Kirumi. Ya Kirumi. And you know who the Romans are. Na unajua Rumi ni kina nani? It's called Ides. Inaitwa Ides. I-D-E-S. Ah, Ides. I-D-E-S is I-D-E-S. The 15th March. Ni tarehe 15 mwezi wa 3. Mwezi wa 3. It's called Ides. Inaitwa Ides. And you will see why it's called Ides. Na mtaona ni kwa nini inaitwa Ides. Inaitwa hivyo Ides. It's after the goddess of Babylon. Ni tarehe 15 mwezi wa 3 inaitwa Ides in the Roman calendar. Katika kalenda ya Kirumi. From the goddess of the Romans. Toka wa Mungu wa kike wa Kirumi wa Warumi. Ides. Ides. See? You see? Naona? Ides. Ides. Now, sasa that he turned into a stone. Baba aligeuka kwa jiwe. And that stone was planted. Na jiwe hilo likasimamishwa on Mount Ida. Juu ya mlima Ida. See? Tell you. Wait till we come to those things. Ngoja tufike kwa mambo hayo. See? Now, where we also come to what we call mountain of knowledge. Ambapo pia tutafikia kile kibasi kinaitwa mlima wa maarifa. Mountain of knowledge. Mlima wa maarifa. It's called Alma Mater. Inaitwa Alma Mater. See? And that's what they call institutions of learning. Kama university. University wanaita Alma Mater. Alma Mater ni kama vyuo vikuu. Vyuo vikuu, mountain of knowledge. Ambao ni mlima wa maarifa. See? See? Knowledge. Not good marifa. Knowledge. Sio maarifa mazuri. Because Eve bought that knowledge. Kwa sababu Hawa alipata maarifa hayo from the devil. Kutoka kwa Ibilisi. It didn't do very good. Haikumletea mema. See? Ides. Ides. So he was turned into a stone. Kwa hivyo aligeuzwa kwa jiwe. And I said stone there will open to us a long story. Jiwe hapo litatufungulia hadithi mrefu. Stone. Jiwe. This stone jiwe hili was erected. Lilisimamishwa. On mountain of Ida. Juu ya mlima Ida. That shows that jiwe inaonyesha ya kwamba Olenos must have been regarded as a sacred person. Lazima Olenos alichukuliwa kama mtu mtakatifu. Of course he was. He was. It's another god of the heathens. Yeye Mungu mwingine wa makafiri. Which is the same god, of course. Na kwa kweli ni Mungu huyo huyo. Now, so we see. Kwa hiyo tunasema. Then here. Alafu hapa. According to here. Kulingana na hapa. The real character of Olenos. Tabia yenyewe ya Olenos. As a sin bearer. Kama mwenye kubeba dhambi. If he's sin bearer, kama yeye mwenye isn't he bearing sins there? Je, hapa bebe dhambi? And as a result, he dies. Na kwa sababu hiyo anakufa. What about Dionysius? Na Dionysius, je? So Dionysius is none other but? Kwa hivyo, Dionysius si mwingine bali ni Olenos. Sin bearer. Mwenye kubeba dhambi. And we can see the real character, who the fellow really is. Jamaa mwenyewe tunaweza kuona huyu Olenos kabisa ni nani? Ni nani?
It's none other. Si mwingine. And remember that the story they have on Nimrod. Kumbuka hadithi hii kama hii ndio walio nao juu ya Nimrod. Ya Nimrod. The same story they have about Dionysus. Hadithi hiyo wako nayo juu ya Dionysus. Si? So it's the same thing. Kwa hivyo ni kitu hicho hicho. I don't know. See, we shall try when we come back. If we can manage to go through that those footnotes there. Kama tunaweza kupitia maelezo ya hapo chini. To we go deeper. Tuingie kilindi and we hear what the pagans had to say about Olenos. Tusikie yale mapagani walikuwa nayo kusema kuhusu Olenos. Is that right? See? Now. But even before, lakini kabla ya hapo, even before we are through this chapter, hata kama tumalize sehemu hii, now listen to my statement I make before I release you. Sikilizeni msemo wangu kabla niwaachilie. I am saying even before we are through with this chapter, hata kama tumalize mlango huu au this chapter, remember, is to do with how Nimrod was made God. Kumbuka sehemu hii inashughulikia jinsi Nimrod alivyofanywa Mungu. To be worshipped. Aabudiwe. Now, so far, fikia sasa, what we have covered. Yale ambayo tumekwisha pitia. Have you seen clearly that he is truly imagining God? Yes. Mumeona kabisa kabisa kwamba vile anavyoletwa all these things. He is really imagining the God. Kwa kweli anatokea akiwa Mungu. The deliverer. Mkombozi. One who died for the sins of the people. Mmoja aliyefia alikufa kwa ajili ya sins of the people. Kwa dhambi za watu. He is coming out completely as the Messiah himself. Anatokea kabisa kama Masihi mwenyewe. Can you see that? Je, unaweza kuona hivyo? Because all that the deliverer ought to do, yote ambayo mkombozi anapaswa kufanya, all is being imputed to him. Yote imewekewa yeye. Rather, yeah. Inahesabiwa yeye, amana. Inasemekana yeye. All is being implied to him. Yote inawekewa yeye. Inawekelewa yeye. See? Clear? Sawa. No wonder it said. Si ajabu inasema. See, no wonder we said in the beginning of this chapter here. Tulisema tukianza mlango huu. Tukianza mlango huu, we read this. Tulisoma hivi. Let me quote. Acha ni nuku. What we read here. Kile tulisoma hapa. Do you remember? You remember us showing him, or rather the heathen show him as the one bruising the head of the serpent. Mnakumbuka tuliona jinsi makafiri walivyomuonyesha kama mmoja aliyeponda kichwa cha nyoka. Kama mmoja anayeponda kichwa cha nyoka. Now, I want to read what we read in that, that was page 57. Ukurasa 57. 57. 57. It said down there. Nisema hapo chini. We are winding up. Namaliza. Giving you a break. Wapi break. If there also, you see, we ended with his death. Tumalizia na kifo chake, this fellow. Ujama. See, in the midst of his career. Katikati ya kazi yake iliyofaulu sana. Suddenly, ghafla, he was slain. Akauawa. If there was one who was more deeply concerned in the tragic death of Nimrod than another. Kama kuna mmoja aliyeguswa sana na kifo cha Nimrod kuliko mwingine, it was his wife Semiramis. Ilikuwa ni mke wake Semiramis.
who ambaye from an originally humble person kutoka kwa mtu wa chini wa kawaida kutoka kwa maisha yake hali ya chini na ya kawaida had been raised alikuwa ameinuliwa kushiriki with him the member the throne kiti cha of enzi Babylon, of Babylon kiti cha enzi cha Babylon. What in this emergency shall she do? Ni nini katika dharura hii? Katika dharura hii sasa tafanya nini? Tafanya nini? Shall she quietly forego the pomp and pride to which she has been raised? Je, atawachilia kwa upole ukuu wote ambao alikuwa ameinuliwa? Ataacha ukuu wote na sifa na nini na ukuu ambao ameinuliwa amekuwa hii ukuu wote huu ameligia na utukufu ameletwa ndani yake? Ataacha tu uwe upotee namna hiyo? No. Jibu ni la. No. La. Though the death of her husband has given rude shock to her power, ingawa kifo cha mume wake kilileta mshtuko mbaya, kimemletea mshtuko mbaya kuu namna hii, yet hata hivyo her resolution awamuzi wake and unbounded ambition na hamu yake isiyo na kipimo wa in no wise checked havingeweza kuzuilika hazikuzimwa. On the contrary, kinyume cha hayo, kinyume na hayo her ambition took a still higher flight. Matamanio yake yalizidi kupaa. Matarajio ya au hamu yake ilipaa hata zaidi. Hata zaidi. In life alipokuwa hai, her husband had been honored as a hero. Mume wake alikuwa ameheshimiwa kama shujaa. In death, katika kifo, she will have him worshipped as a god. Atahakikisha ya kwamba watu watamwabudu kama Mungu. Where he was a hero to them, mahali alikuwa shujaa kwao, she will make sure atahakikisha he builds that respect. Baba anajenga heshima hiyo. Atajenga heshima hiyo of a hero ya shujaa to a god. Iwe Mungu. Si? Yeah. Naam. As the woman's promised seed, kama yule hata atamleta mpaka amlete awe ndiye yule mzao wa mwanamke aliyahidiwa kule Edeni. Zoroastra. Who was destined to bruise the serpent's head. Aliyekusudiwa kukiponda kichwa cha nyoka. That he will make sure he brings him to be that promised seed. Baba atamleta awe atafanya mume wake mbele ya ulimwengu kuwa ndiye yule aliyekusudiwa aliyahidiwa kule Edeni. That he is the fulfillment of that promise. Kwamba yeye ndiye timizo la ahadi hiyo. And who, na ambaye, in doing so, kwa kufanya hivyo, see, in bruising the serpent's head, kwa kiponda kichwa cha nyoka, see, was to have his own heel bruised. Yeye mwenyewe kisigino chake kilikuwa kitapona. Pia yeye afe. Therefore his death. Kwa hivyo kifo chake wasn't an accident. Akikuwa ajali. No, he came for that purpose. Alikuja kwa kusudi hilo. He will make sure people see he had come to the world after all to die for the world. Atawafanya watu waamini kwamba hata hivyo alikuja ulimwenguni afie wanadamu. And save them from sin. Na aokoe kutokana na laana dhambi. Of Eden. Na kule Edeni. All right? See. And that
and deliver them. Na awakomboe. And present him. Na amuonyeshe another time. Wakati mwingine. As having come back from death. Kama mmoja aliyefufuka kutoka kwa wafu. Isn't that what she did? Je, na si hivyo alivyofanya? Isn't that the thread the religion took? Je, sio mkondo ambao dini ilichukua? Isn't he even not coming up as a sin bearer? Je, hata sasa atokei kama mwenye kubeba dhambi? See? And we have read the Thessalonians. Na tumesoma Thessalonike. Thessalonians. Wa Thessalonike. Thousands of years. Maelfu ya miaka. After Nimrod. Baada ya Nimrod. Up to today. Hadi leo. You see him even today. Unaona hata leo. Is that very clear? He is devising. Bado anaendelea kutunga. The world cluster of churches. Shirika la makanisa la ulimwengu. And is heading the whole world back to Rome. Na anaelekea. Anaelekeza ulimwengu wote Urumi. Urumi. See? Then the scripture says, alafu maandiko yanasema, flee out of Babylon. Torokeni kutoka Babylon. And deliver every man his soul. Na mkomboe kila mtu nafsi yake. All right? May God help us. Na Mungu atusaidie. See, we can't deliver ourselves. Hatuwezi kujikomboa wenyewe. We can only listen to his word. Tunaweza kusikiliza tu neno lake. And leave our deliverance to him. Na tumwache. Na kumwachia. Na kumwachia ukombozi wetu mikononi mwake. And will he deliver us? Na je, atatukomboa? Bila shaka. Let's stand and pray. Simame. If you can manage. Kama unaweza. Kama mtaweza. We break for 1 hour. Tutoke kwa lisali moja. Come back. 1:30. Turudi hapa saa 7:30. Then we have one more meeting. After na mkutano mmoja zaidi. Then I will release you. Alafu nitawaachilia. Is that right? Sawa. The Lord bless you very much. Bwana bariki sana. Let us pray. Hebu tuombe. Amazing grace. How sweet.
Our Heavenly Father, you've been very good to us, Lord. We thank you for your abundant grace upon our lives. Our Lord, you said, the elect shall never be deceived. And the Lord God Almighty, it's you that has wrought this wonderful work in our hearts. We thank you, Lord. And we commit ourselves to thee, asking, Father, that you may be truly the ruler over our lives. I pray, Heavenly Father, for supernatural understanding. Lord, I pray that you give these people your own knowledge and understanding. I commit them into your hands. We thank you, Lord, for the Holy Spirit that knows, Heavenly Father, how to speak to his children. We are depending wholly upon you, Heavenly Father, to break for us the bread of life and have us know all that we are supposed to know. Glorious Master, we pray that you may order our steps. Prepare us for thy second coming. Commit these people unto thee. Help us, Lord. And especially, Lord, we pray that you help us not to forget these things. We pray believing in Jesus Christ's name. Amen. The Lord bless you very much. So, if we can come back here by 5:30, what we shall do, I will try to release you by 4. For those who may be traveling, to be able to travel. So don't waste time out there. Once you are through, come here. For another short meeting or rather a long meeting, whatever. Let's sing 192 as we go out. 192. Oh my brother, do you know the Savior? Who is one brass, kind and true? He's the rock of your salvation. There is honey in the rock for you. Oh, my brother, do you know the Savior, who is wondrous, kind and true, is the rock of salvation? There is honey in the rock for you. There is honey in the rock, my brother. There is a
Thank you.